மது அருந்துதல் உடல் நலத்திற்கு தீங்கு விளைவிக்கும். Bara, asante sana maridadi. Na dugu, brother, wapenzi, watazamaji. Ikiwa ni stara moja tena maridadi zaidi, pozi hapa basi tena kabisa. Na ikiwa ni disini moja ya utaratibu zaidi, tunakuja basi moja kwa moja kuianza picha retu steady kama hiyo shisha. Tunakuja kulianza picha retu stara kama hii. Na ikiwa hapa basi ni stara moja tena maradadi zaidi. Ni picha ambalo miandaliwa na Suri ya akijulikana kama vile hapa basi Durai Singhama. Ni stari moja hapa basi tena maradari. Ni stari moja tena pose kibisha. Ikiwa hapa basi ni Singhama sehemu ya tatu. Singham sehemu ya tatu. Hapa basi title la horror cinema. Kidogo hivi. Pala gandangalaga pirindadu. Gandangal pala naadugalaga udaindadu. Naadugal pala manilangalaga. Inasemekana kwamba na kuiti hapa basi bila shaka pale India iliweza kutawanyika hapa basi bila shaka pale na ikawa na sehemu na miji tofauti tofauti. Lakini on the same ikabaki hapa basi bila shaka pale kwa India, kumbuka kuna miji kama vile Hyderabad na zinginezo. Lakini hata hivyo hapa basi kukama na mji mmoja unajulikana kama vile Andhra Pradesh. Mji wa Andhra Pradesh hapa basi bila shaka pale ambaye alikuwa commissioner ambaye alikuwa anajulikana kama vile hapa basi bila shaka pale Vishaka Patnama ambaye hapa basi bila shaka pale ni commissioner. Amewawa. Commissioner amewawa. Na kwa hivyo bunge likaweza kuitisha hapa basi bila shaka pale mkutano, likishindwa litaweza kufanya namna gani? Bunge linashindwa litafanya namna gani? Kisha na maana hapa basi bila shaka pale liweza kupata nani aliweza kumuua huyu commissioner Vishaka Patnama. Na hapo ndipo ukipenda hapa basi bila shaka pale Home Minister kwa jina la Sarath Babu alidai wanafaa kumuita jamaa moja hapa basi bila shaka pale kuchoma kwa upande wa Tamil Nadu. Jamaa ambaye anajulikana kama vile Singham akuja aweze kufanya ule uchunguzi. Ingawaje ilikuwa ni kwa bunge hapa basi na watu wengi walijaribu kupinga, lakini all the same hapa basi bila shaka pale ukipenda yule Home Minister Sarath Babu akadai waweze kumuita Durai Singham. Durai Singham kuchomwa kwa upande wa Tamil Nadu. Na kwa hivyo hapa basi ikasemekana huyu jamaa amefanya mengi. Aliweza kuwaweka, ameweza kuwaweka hapa basi bila shaka pale magaidi wengi ndani. Na kwa hivyo sasa hapa basi bila shaka pale yule Home Minister akaanza kuelezea. Home Minister Sarath Babu akaanza kuelezea story kuhusu Durai Singham, venye ambavyo aliweza hapa basi bila shaka pale kwa matukio kama magaidi. Magaidi ambao hapa basi ni kiwemo watu kama vile kina Dani. Dani mwenye alikuwa ameteka nyara hapa basi bila shaka pale Australia na soldiers, na akaweza kuwapeleka kwa Indian Ocean. Mtu kama vile hapa basi Dani mwenye aliweza kukamata hapa basi bila shaka pale kuwateka nyara ma Indian ama ukipenda hapa basi Australian soldiers na kuwapeleka kwa Indian Ocean, venye hapa basi aliweza kukamatwa. Venye ambavyo hapa basi bila shaka pale huyu Durai Singham ameweza kufanya kazi mingi zaidi, kukabidhiana na vikosi vya kimagaidi, kuwaweka magaidi upande wa nani, kumaliza magaidi. Ni jitu ambalo ni hatari kubwa. Ni mwana polisi wa wana polisi, juu ya wana polisi, mbele ya wana polisi. Huyu ni alikuwa anajulikana kama vile hapa basi Danny alikuwa amewakamata hapa basi bila shaka pale Australian soldiers akapeleka kwa Indian Ocean. Lakini hapa basi akiwa peke yake akakuingilia yule Durai Singham, akaweza kuwakamata hapa basi bila shaka pale wale magaidi wote na akamweka ndani akamweka ndani na kisha hatimaye hapa basi akaweza kuwa compromission. Kwa hivyo akadai mtu mwenye anaweza tu kuja kufanya uchunguzi kuhusiana hapa basi bila shaka pale na kifo chake commissioner Vishaka Patnama sio mwingine wala ni jamaa wetu Durai Singham. Bunge likapitisha na ikasemekana hapa basi bila shaka pale sasa Durai Singham aweze kuitwa achomoke upande wa Tamil Nadu akuingilie hapa basi upande wa Andhra Pradesh. Andhra Pradesh ni state. Magaidi walioweza kuhusika na kifo chake yule commissioner wakati walipata habari hapa basi bila shaka pale walidai huyu jamaa lazima auawe kabla ya kuja kuanza ule uchunguzi. Na kwa hivyo magaidi wakatumwa kabla hapa basi bila shaka pale huyu Durai Singham hajafika upande wa Andhra Pradesh aweze kuvamiwa na auawe. Magaidi wakajipanga chacha. Mwanzo unasikia kuna masinari mwana polisi amekombora kuja upande wa Andhra Pradesh kuchomoka upande wa Tamil Nadu, anachomoka upande wa Tamil akuingira upande wa Andhra Pradesh.
kuja kuchunguza kifo chake Commissioner Vishaka Patnama. Na kwa hivyo magaidi walitumwa wahakikisha wamemuua Durai Singham kabla hajafika upande wa Andhra Pradesh. Wanzo wana polisi wote hapa basi, wana polisi wote wa upande wa Andhra Pradesh wameshindwa, na ndio sababu anakombolewa masenari hapa basi bila shaka pale kwa jina la Durai Singham. Na kwa hivyo magaidi walitumwa, cheki magaidi wengi zaidi, mission ni kumuua, lakini wanaua nani? Wakati walifika tu hivi jamaa wetu akawanza cheko maneno shasha Surya jina lake original wa Surya jina lake original. Kumbe hapa basi bila shaka pale magaidi wakati walijaribu kumuua yeye, aliwavamia hadharani kwa gari la moshi hadharani kwa hapa basi bila shaka pale kwa railway station kuvamia wale majangili shasha. Na ndipo pale ambapo kuna manzi moja kama huyo aliweza kuona kile kitendo venye ambavyo magaidi wanafanywa. Yule manzi aliona kile kitendo, ni unagonga magaidi 12 50 wanatoroka. Cheke nini natuwakera leo ni round 3. Round 3 kitu gani? Huyu jamaa, huyu huyu shasha, huyu ni waya ya umeme brother, huyu manze ni waya ya umeme. Singhama Adra, mimi ni mwana polisi, nimechomoka upande wa Tamil ni kuja kukabidhiana na nyinyi, na nimeitwa rasmi. Na kwa hivyo yoyote ambaye atajaribu kuleta kinyuriro atakuja kukipata cha mtamakuni. Cheko manino wadolo ya ye patwa na kreti ya soda kishawa, anatumiaga hapa basi Lion Fist, anatumiaga Lion Fist. Hoyo shasha ni wazimu nani, mpaka kamanzi frani kalikuwa gara zenyewe hizi hapa basi jina lake original ni Churuti Hassan, akapenda kuona venye magaidi wanavamiwa. Cheki cheki venye wanavamia magaidi, mnakuja kushambulia nani eh? Ai, wacha Churuti Hassan aone hivyo. Cheki anakupiga mpaka akuwa anafanya zima sota wadolo ya ye. Yeye tekniki yake ya kupigana inajulikana kama vile Lion Fist. Yeye ni simba nani, huyu ni simba. Churuti Hassan alikuwa gari. Cheki patwa kofi wawe, paka unaonekana wewe umekufa mara 1500 yara. Nimechomoka upande wa Tamil Nadu. Mimi ni mwana polisi na nimefika hapa basi upande wa Andhra. Na yeyote mwenye atajaribu kuleta kinyoriro atakuja kujua hapa basi bila shaka pale kumekujua. Wana polisi wakaweza kukuingilia kwa kawaida. Wae. Mpaka hapa basi bila shaka pale Churuti Hassan sasa hiyo ndio ilifanya aweze kubambika. Na jamaa wetu akafika. Sasa Churuti Hassan alikuja kumuomba hapa basi namba. Tafadhali. Ni ulimu. Wae. Kumbuka mamanzi wanapendaga sasa mtu ambaye anafanya kitu. Naona? Mtu akukifanya kitu isiyo ya kawaida mademu wanakupendaga sana. Ololo yaye. Hata kuna mtu mwingine sana alipendwa sana kwa sababu ya kunyaba maharagwe. Badala unyaba hewa wewe unanyaba maharagwe inatoka ikiwa bosho ngima. Sasa unaona mademu tu anakupenda. Sasa yule Churuti Hassan alimpenda sana jamaa wetu kwa kile kitendo. Kisha kufika, ileo haingia kuwa mwana polisi wa kawaida, anakuingilia hapa basi kuwa ACP, Assistant Police Commissioner of Police. ACP, Assistant Commissioner of Police. Lakini Churuti Hassan alingangana amepata namba na autograph ya jamaa wetu. Akamwambia mimi sijawahi ona mwana polisi anakabidhiana hapa basi na magaidi namna hiyo. Na kwa hivyo mimi nishapenda, roho ishapenda. Like lion sir. Yaani ni manzi ambaye anajitetea live, hakuna kuficha. Alimwambia live, wewe ni simba. Kulikata. Ukuru kuige kaido siyo de. Murma poi pesa hoke ankel. We, uyu mtu ana mke no rolia. Arninga tight. Wololo ya. Ye. Sasa nikufika na kumbuka jamaa wetu amekuingilia kuwa ACP, Assistant Commissioner of Police, harakadhari kabasi chenye ambacho kimemleta ni kuchunguza kifo chake hapa basi Vishak Patnama. Arikuingilia. Na kwa hivyo amekuingilia kuwa mduzi wa wana polisi. Hiyo usije kasahau ndugu brother mpenzi mtazamaji, amekuingilia kuwa Assistant Commissioner of Police na chenye ambacho kimemleta ara zenyewe hizi upande hasa bila shaka pale wa Andhra Pradesh ni kufanya uchunguzi wa kifo chake hapa basi Vishak Patnama. So, alipata kuna mtu fulani ambaye amekuja hapa. Kuna mtu fulani ambaye ni mwalimu amekuja anasema kuna kesi anataka ichunguzwe. Lakini yeye alitupa ile file. So, akadai mimi sijakuja kupatiwa vitu, nimekuja kufanya uchunguzi. Sasa mwalimu aliboyeka boy. Juja mwetu kupatiwa file ati aendeleshe uchunguzi, alitupa ile file na akadai yeye anataka kuanzisha uchunguzi wake. Hataki kupatiwa file ati iendelea, hapana, anataka aanze uchunguzi from A to Z. Suba. Hivi ndivyo anataka. Na kwa hivyo kaambia wana polisi wote ile kitu iko. Mimi nataka hapa basi kuanza uchunguzi upya. Sir, our radio branch.
Nataka kuanza hapa basi uchunguzi mpya. Ready? Mwanzo, ili uweze kufanya transfer kubwa kama hii, lazima uwe umesimamiwa hapa basi na kitu kama vile CPD. Ama ukipenda CBI, Central Bureau of Investigation of India. Suspect mkubwa ni hili jitu. Hili jitu linajulikana kama vile Madhusudhana. Ni jina lake. Madhusudhana. Madhusudhana ready. Ndiyo jina lake hapa basi huyo jamaa. Na ndiyo suspect mkubwa. Madhusudhana ready. Huyu ndiye hapa basi suspect mkubwa. Na huyu Madhusudhana ready. Hapa basi anafanyaga kazi ya importer and exporter. Yeye ndiye na control hapa basi airport yote. Yeye ndiye na control airport yote. Kwa hivyo alishambuliwa na magaidi. Mnaezaje shindwa kuua huyo mtu? Huyo mwanapolisi anaogopewa sana. Sasa atakuja kutuchunguza. Madhusudhana Reddy ndiye alihusika na kifo chake hapa basi bila shaka pale yule commissioner Vishak Patnam. Na kwa hivyo sasa aliudhika sana kuona hapa basi magaidi wake hawakufaulu kumuua hapa basi bila shaka pale yule jamaa wetu. Na kwa hivyo lazima wajue venye ambavyo watafanya. Ilibidi na yeye aweze kupigia mwenzake ambaye wanafanyaga kazi ya ugaidi wakiwa na yeye. Ndiyo huyu. Anajulikana kama vile hapa basi Vitar Prasad. Vitar Prasad ndiyo huyu. Yeye hapa basi bila shaka pale na poreaga kuru akona citizenship ya Australia. Na unaona akona private jet mpaka imeandikwa jina lake. Hapa ni Sydney, Australia shasha. Hapa ni Sydney, Australia. Alright. Cheke maneno. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale alikuja kufahamishwa. Wameanza kuchunguzwa. Mwanzo huyu anatoaga vitu hapa basi bila shaka paro pandwa Australia, anazipeleka hapa basi bila shaka paro pandwa India. Naye hapa basi bila shaka pale yule Madhusudhana anazisupply na kuzipeleka pale ambapo zinafaa kupelekwa. Huyu jamaa hapa basi bila shaka pale babake huyu Visata Prasada, babake hapa basi ni central minister wa India. Yes. Babake ni central minister wa India. Na kwanza alikuja kushambulia umanzi. Kwa nini muna sign agreement? Kwa nini muna sign agreement against me? Nataka hiyo agreement. Kwa nini mnakuja kusema ati ninaenda kuharibu India? Eh? Where is that agreement? Naelewa sasa hapa ni Sydney, Australia. Na anashambulia hapa basi Australians. Kumbe kuna mtu alikuwa ameandika hapa basi statement kwamba na kwetu huyu jamaa anaharibu India. Na kwa hivyo sasa anataka hiyo agreement mara moja. I'm sure you get good guys for this. I'll give you a top mastery. Na akamwambia ukijaribu kusema mimi nilikuvamia, nitakuua. Uliumia ukifanya aje? I fell from the first floor. In case mtu yoyote akuulize, useme ni kuanguka ulianguka. Unasikia? Kisha kapatiwa hapa basi ile document. Call my chopper. Why? Sasa unasemaga wadozi. Huyu jamaa ni mdozi kiasi kwamba inasemekana hapa basi yeye na control 7% ya budget ya India. Kulingana na zile biashara ambazo wanafanya, ana control 7% ya budget ya India. Na mamake ni Australian na babake ndiye hapa basi bila shaka pale central minister wa India. Nataka usikize vizuri zaidi. Huyu jamaa mamake ni Australian, kwa hivyo akona citizenship ya Australia. Huyu jamaa ni tajiri sana kiasi kwamba India inamtegemea aweze kusupport budget ya 7%. 7% asilimia 7 ya budget ya India, huyu ndiye analipaga. Unaona? Kwa hivyo ni jamaa ambaye ni tajiri zaidi. Na unasikia hapa basi babake bado ni minister. He's a central minister. Babake shasha. Alright. Ebu tuchomoke haraza nyawizi. Tukuja kupata mwanapolisi mwingine hapa basi kwa jina la Viram. Viram. Alikuja hapa basi sasa kujitetea kwa mwanadada fulani. Cheki. Viram ndio ni jokopai. Viram ni jokopai. Sasa hii anajitetea kwa mama fulani. Na anajitetea kidisaini ya kamziki. Cheki. Na ule mama anajitetea kwake. Awe. Olala ya ye. Ni momo. Ni momo. Yani hapa basi bila shaka pala ni mama kiwinya. Kalian. Olala ya ye. Ashana alam. Kwa hivyo yeye disaini zake za kujitetea anajitetea kimziki. Cheki. Even yaro vandari edukage. Sirikindan, rasikindan, yenki yenakaga, ada yenna idu, yenna idu, ippadi maattu kondey. Thangame, thangame, endu paattu paadna odana, naanu rowdy dhaan nenachaya. Na police. Ah, shalala. Kaidu. Kumbukka nu mona police.
Usijo kasa huyu vilamu ni mwana polisi, he's a constable. Sari? Huyu jamaa ni mwana polisi, na akona cheo hapa basi bila shaka pale cha u constable. Model? Umaridari. Lekta. Asante sana, he's a constable police. Adiko prena. Na sasa najitetea kwa huyu mama. Kami. Ana pakrtuku jimmi. Ayo na onevida wali. Ana pa. Hey, nataka uwe wangu tu kidogo. Mi. Poraya. Lakini sitaki atinikuwawe, nataka tu nisikie msuri mara moja. Atusikie tu msuri mara moja. Anda. Uchukue binti yetu usikie msuri mara moja. Hey. Nataka nisikie mara moja kutoka kwa huyu, alafu sasa nitawaambia kama nitamuoa ama namna gani. Na sasa hii ni familia ya kina huyu mama. Para. Na jamaa anajitetea. Ololo yaye. Asha, eh, alipeleka kwa biashara la. Anaitagwa Vilam. Vilam ni jokopai. Yaani jokopai ni mtu akona ufala fala fulani. Jurkana kama vile jokopai. Bora deri bad. All right. Sasa nai jamaa wetu. Durai Singhama. Amekuja kufanya uchunguzi. Sasa wacha hapa basi Viram. Constable Viram wacha afike akija kuona hapa basi bila shaka pale jamaa wetu. Yaani Adurai Singham. Anamjua. Amepata mambo ambayo hapa basi Viram anajua hapa basi bila shaka pale mambo yote. Yenye jamaa wetu ashafanya. Kama vile kuweka ndani watu kama vile kina Bai, kuweka ndani watu kama vile hapa basi bila shaka pale ukipenda kina Dani, yule gaidi ambaye alikuwa anaogopewa zaidi. Kwa hivyo Viram anamjua. Na kwa hivyo wakati Viram alifika, alianza kumsifu hapa basi bila shaka pale kwa hawa alianza kumsifu hapa basi bila shaka pale kwa hawa wanapolisi wengine. Huko akauliza, "Kwani hamjui huyu ni nani, manze? Kwani hamjui huyu ni nani? Huyu hapa basi bila shaka pale ni umeme. Huyu ni umeme." Kisha akamwambia sasa wewe inakaa hujui ni mwenene. Ipo. Vilamu akamwambia hapa basi. Mimi ni constable. Lakini sir. Akaambua basi na mimi nimekuja hapa kuchunguza nani aliweza kumuua commissioner Vishaka Patinama. Kuna mwanapolisi mwingine huyu mweusi anajulikana kama vile Subarao. Sasa wanamuitaga Subu. Huyo chacha. Subarao. Glala. All right. Alikuwa gara za nyawezi. Nakumbuka ile kitu iko sasa ni uchunguzi. Na kwa hivyo jamaa wetu alianza uchunguzi rasmi kabisa. Alianza uchunguzi rasmi kabisa. Mwanzo lazima aweze kujua nani aliweza kumuua hapa basi bila shaka pale Vishaka Patinama. Na unaona aliweza kuweka zote hapa basi file kando, akadai yeye anataka kuanza uchunguzi wake. Aliweka file zote kando na akadai anataka kuanza uchunguzi wake. Awe na ushahidi wa awe na ushahidi wake. Kila kitu anataka hapa basi bila shaka pale iwe ni uchunguzi wake moja kwa moja. Kwa hivyo alianza kuchunguza kutoka wale wanapolisi ambao wanafanya uchunguzi, kutoka hapa basi wale watu wote ambao walikuwa wanamjua na wale watu wote walifanya kazi na yeye hapa basi yule Vishaka Patinama, yote ikuwa na uchunguzi. All right. Hata hivyo sehemu mingi alikuwa anaenda uchunguzi anapata kuna mziki, na kwa hivyo kwa mziki hapa basi kanaendelea star kama hiyo. Ile ni kawaida hapa basi mziki na mziki na Wahindi hapa basi inakuwaga ni namna hiyo mziki shasha. Esore sore super sore man you better move what you say man.
பண்ணும் பொண்ணை மட்டும் அல்ட்ரா ஸ்கேனிங் பண்ணும் இவ எங்க ஓடி போனாலும் ஏ ஜிபிஎஸ் மின்னும் கிட்டா நம்ம அங்கம் hivyo hapa basi jamaa wetu aliendelea na uchunguzi usije kasahau chenye ambacho kilimleta razi na wizi anajaribu kuimagine venye ambavyo hapa basi huyu mtu aliuawa mwenye aligongwa alikufa namna gani na kwa hivyo anaita wana police wake wanajaribu kufanya hapa basi bila shaka pale an experiment huyu Vishaka Patinam aliuawa disaini gani waliomuua walitumia mbinu gani hiyo yote basi anafanya uchunguzi na kumbuka hapa basi ni siku nenda siku rudi ni siku nenda siku rudi Richa na kucheza muziki Richa hapa basi bila shaka para na kuingia na kuona muziki na kadhalika jamaa wetu bana wanafanya uchunguzi mwanzo hicho ndicho kilimleta hapa upande wa Andhra Pradesh kuchunguza kifo chake Vishaka Patinama ninga na commissioner Viram sasa na yeye hapa basi Shurut Hassan aliyemakuja kumtumia Viram akaambia Viram mimi ni wakati mmoja niliota kuwa commissioner sasa Viram ana imagine commissioner mkubwa akamwambia ndio. Asisi alikome hapana. Nilioto kuwa commissioner kamili. Si. Alikataa wanakenena. Sasa ni kumuenjoy ili aweze kuwa rafiki yake. Akamwambia kama unataka hiyo ndoto ikuwe ukweli. Uwe unaniunganisha kumpata Durai Singham. Sasa alikuja kumleta kwa Durai Singham. Elo amedanganywa timanza aliota. Tevidama kuwa commissioner. Mbaka aka imagine. Mwaza likuja kamuambia mi nataka tuka picha na wewe. Ka selfie. Nataka ka selfie. Ne. Lakini jamaa wetu Singham hataki story za uyumanzi. Mana polisi. Kamuambia unajua mimi nilipendezwa sana na upolisi wako. Sijai wana polisi mwingine hatari kama wewe. Sijai wana mwana polisi ambaye anaweza piga. Wanaume 12 unawatandika ukuwa peke yako. Niko kazini sitaki kusumbuliwa. Vidam. Nimesema utoke. Yubra likigunya bara. Toka. Sore. Na utoke na huyo mwenye amekuleta. Wewe na wewe Viram. Eh? Unajifanya kifaru hapa. Oh, sikuwa na ubaya mkubwa bila bora. Toka kabia waru. Pa! Sharara kapigwa kwa beka chukuka wewe. Hey. Mwanza kama mwambie unajua ukitaka hii doto ikuwe kweli lazima chenye ambacho linakuambia unafanya. Otherwise huyu jamaa ananipenda tu ni venye anajifanya namna hii lakini utakuja tu kuwa mzuri. Itakuwa kila kitu itakuja kuwa tu poa. Alright. Lakini ibu tuwe chini sasa na hapa basi na Shurut Hassan. Mwanzo punde si punde aliweza kukuingilia hapa basi bila shaka para ukipenda nani? Aliweza kukuingilia Anushka Shetty. Anushka Shetty huyu ndiye bibie Durai Singham. Lakini Durai Singham hapa basi bila shaka pale anafanya nini? Durai Singham hapa basi bila shaka pale alijifanya wamewa divorce na bibi yake ili magaidi wenye anachunguza wasijawahi kuja kumvamia mke wake. Sir. Unaona? Hiyo ndio plan yenye aliweza kuchora. Akajifanya wame divorce. Na akasign documents za divorce. Lakini hiyo ni kumprotect hapa basi Anushka Shetty. Ni kumprotect Anushka Shetty hapa basi bila shaka pale ili asije kavamiwa na magaidi. Kwa hata wakionana uwaga wanaonana kwa siri. Wanaonanaga hapa basi kwa siri. Eh? Unaona? Mwanzo alijifanya wali divorce. Na huyu sasa Anushka Shetty ndiye bibi yake Dura Singhama. Sorry. Ndiye bibi yake Dura Singhama. Allah. All right. Kumbe jamaa wetu wakati mmoja kitambaa tamaa huko mitaani. Alistukia nini? Udolo yaye. Kumbe kuna magaidi wameweza kumuibia hapa basi jamaa fulani. Jamaa fulani amenyang'anywa mtoto kwa sababu amekataa kusign contract ya magaidi. Udolo yaye. Aisha. Huu ni jamaa anafanya kazi kwa port. Ni mwana polisi wa port. Amehandle na magaidi. Kwa nini umefungia container zetu? Akadai lazima zichunguzwe. Akambuhizi container ni zake ready. Madhusudhana ready. Kwa nini hapa basi unazifungia? Jamaa hito akakuingilia. Kwa nini unakataa hizi? Akadai lazima nichunguze. Ulolo ya ye. Police officer andi ni unik support apa esrinya?
Ukuwa kama police officer unafaa kujua hawa watu wanafanya vibaya. Yenega! Ololo yaye. Mama akafika wai mtoto wangu. Kumbe magaidi wameteka nyara mtoto wake huyu jamaa. Juu wanataka assign containers wachiliwe. Wanataka assign containers wachiliwe kabla hazijaangaliwa. Viram. Wakaambua wakitoe. Wakiwa na shuruti hasana. Jamaa wito kabakia na wala magaidi. Uwe naambua sign hizo document ama niguze nyonyo za bibi yako. Hapo ndipo sasa jamaa wetu alijam. Singama. Unaguza nyonyo za mke wa wenyewe. Mke wa wenyewe. Unaguza nyonyo za mke wa wenyewe. Yu blale wewe. Akamwanza shasha. Cheki maneno. Akawanza. Kwanza ule mkono. Mke wa wenyewe unaguza nyonyo. Hiyo ni tabia ba. Ni tabia baya sana. Nyonyo zenye ambazo uliweza kunyonya hizo ndizo zilikuwa hapa basi za mwisho zako za kuguza. Hufai kuguza nyonyo za mtu mwingine kama sio mke wako. Chukueni mtoto wenyu na mchomoke. Chukueni mtoto wenyu na mchomoke. Bado tuwewe. Nani munaambia? Kwani Madhusudana munadhani ndiye nani? Munadhani Madhusudana ndiye nani? Munadhani Madhusudana ndiye nani? Eti afanye chenye ambacho anataka. Eti afanye chenye ambacho anataka. Kwani Madhusudana ndiye nani? Ashanala. Jamaa wetu ni kwanza shasha. Ululu yae. Jamaa wetu. Kwa vamia wale majangre shasha. Unatolea nani kisu? Nani magaidi wake? Madhusudana. Walikuwa najaribu hapa basi bila shaka pale kurazimisha ule mwana polisi. Kusaini zile contract. Kusaini ile contract. Yani kusaini ile document. Kwamba makontena zipite. Lakini jamaa wetu. Alimuandaria cheki. Kuandaria shasha. Nini? Haa? Munacheza na nani? Munacheza na nani? Ni nani munacheza na yeye ishi? Ah, shalala. Ni nani munacheza na yeye? Ni nani munacheza na yeye? Ah, shalala. Wololo yaye. Cheko maneno. Habza kebera modosi otimuwega. Siku ingine. Mukiniona. Munatoka unyoya. Ati munateka nyara mtoto. You brother nyinyi. Wacha Madhusudana sasa apate hile habari. Madhusudana. Jina lake ni Madhusudana ready. Lakini jamaa wetu alikuja kambi yule mwana polisi, wewe ruhusu hizi vitu zipite. Mimi ninafanya uchunguzi na nataka kupata hapa basi hard evidence ya kumweka Madhusudana ndani. Kwa hivyo wewe ziruhusu. Kwa hivyo jamaa wetu Singham alimwambia yule mwana polisi akubali zile makontainer zipite. Ingawaje yule mwana polisi alikuwa amekataa, lakini jamaa wetu alimwambia hapa basi yule mwana polisi yule hapa basi bila shaka pale wa port kwamba na kweti akubali zipite mbele yeye anafanya uchunguzi. Kwa hivyo kaziruhusu zipite. Agombe. Na akapigia Madhusudana simu akamwambia hapa basi yeye akuwa kama assistant police commissioner amekubali hapa basi zile container zipite. Unaona? Lakini jamaa wetu alikubali zipite ili aweze kuendelea uchunguzi. Juu anataka kuwa na hard evidence ya kumweka ndani Madhusudana. Mwanzo unasikia Madhusudana hapa basi pia yeye ni sonko mbaya mbovu. Na wanafanya kazi na nani? Wanafanya kazi hapa basi na Vital Prasad. Na unasikia sasa hao ni mtu kama Vital Prasad ana control 7% ya budget ya India. Kwa hivyo ni kumaanisha akaondoka hapa basi serikali ya India inaanguka. Kwa hivyo jamaa wetu aliweza kumpigia simu akamwambia, "Hey, namna gani Madhusudana? Nimeruhusu vitu zako ziweze ku pita juu tuweza kujuana na tufanya biashara pamoja." Madhusudana kamera, "Hey, wewe ni mwana polisi mjaja. Ukiwa na shida yoyote ya kitu kama tupesa uniambie." Sasa mpaka Subarau akashindwa. Kwani huyu Singham ni is a corruption? Is he a corruption? Yeye mwenyewe ndiye corruption ama yeye ni corrupted officer? Dai. Wacha unayokuja pata kipiniki. Hey, nimekuja hapa kukura githeli hili ni nyabe. Ati kukura githeli. Hale githeli geke nige thadhuliri haa forithi. Haya. Oke odhuliri haa forithi. Una tabia gani? Ukuja unyabie polisi. Alipatana na Viram. Oko wakagwa kwa tenda wakagwa odhuliri haa forithi. Umekuja kunyaba kwa police station. Ni nini munakura machugwa? Munakura machugwa kwa nini? Ai. Abande hii hata ziyo machungwa ni ndimu. Haba kuna harufu. Atujui inatoka wapi harufu mbaya. Kiharufu kibaya kibaya kinatoka hapa. Ama ni wewe una nyamba? Hii ni ndimu. Na hii ni ndimu wewe. Na mnagaa hapa ndio. Hamwezi mkajua mwenye ana nyamba hapa nyumba yenu. Hamwezi mkajua mwenye ana nyamba ako hapa nyumba yenu. Hamwezi mkajua mwenye ana nyamba ako hapa nyumba yenu mna. Ah, ovyo ovyo. Viram ni jokopai. Wakati huo huo, jamaa wetu alikuja hapa basi bila shaka pale kupatia wana CBI. Na akapatiwa information na wana SBI ama ukipenda hapa basi wana CBI. CBI iko na maana Central
Bureau of Investigation of India, Central Bureau of Investigation of India. Yeah. Shuruti Hassan na yeye ako bamba tu bamba na jamaa wetu. Tukuja kumwambia, wacha nikwambie, kukupenda hapa basi sio vibaya. Kusema ninakupenda sio vibaya. Elendri. Sir. Elendri. No. Toka. No sir. Kumwambia nataka kuongea na wewe in private. Ungala? Maybe ujui. Mimi ni mwanafunzi. Viram anaelewa, kumbuka Viram ndiye anaambiaga Shuruti Hassan pahali ambapo Singham aliko. Viram. Tuapo. Viram ndiye anasemaga pahali ambapo Singham aliko. Now, kwa manza alikuja kumwambia, sikiza, mimi sina ubaya na wewe. Fast. Mimi ni mwanafunzi. Mean? Naendelea na masomo yangu. God. Kwa hivyo nahitaji mtu akunipatiaga moral. Nangojea mtihani. Kwa hivyo ukiona nikikufuata, sina ubaya, mimi tu ni mwanafunzi. All right. Wakati huo huo hapa basi bila shaka para akakuingilia nani? Akakuingilia sasa Anushka Shetty. Nakumbuka nilishakufahamisha Anushka Shetty ni bibi yake Singham. Wala walijifanya walidivorce. Walijifanya walidivorce ili hapa basi magaidi wasije wakamvamia. Kwa hivyo Anushka Shetty alimpigia akamwambia, manzi, hata kama tunajifanya tu divorce, nataka kukuona nimekumiss. All right. Sawa sawa. Maridadi. Na kwa hivyo kadai hapa basi bila shaka pale wataweza kuonana. Vram na yeye aliambiwa atiachukue manzi ampeleke kwa restroom. Sasa hajui restroom ni choo. Wewe iko wapi restroom? Akaambiwa restroom hiyo hiyo. Vram ni joko pai. Hajui restroom hapa basi ni pale msalani. Anushka Shetty na jamaa wetu ni bibi na bwana na wanapendana sana, lakini jamaa wetu ni mjanja. Ili kuhakikisha basi manzi hata kuja kuvamiwa na magaidi, alijifanya amewachana. Una anachindwa eh, restroom ni wapi? Panty room. Na nimeambiwa nitupe manzi kwa restroom. Yeah. Kumbuka aliambiwa atupe manzi kwa choo. Sasa akaambiwa in another words, akaambiwa kwa restroom. Unaona? Yep. Akaambiwa mwepeleke kwa restroom. Sasa yeye hajui restroom ni nini. Kwa hivyo Viram anatafuta restroom atakatupe manzi. All the same, wanakumbuka venye walivyoweza kuongea hapa basi na jamaa wetu, anajua magaidi uwaga wanavamia, wanaweza vamia bibi yake. Walipatana sasa naye Viram na Anush na hapa basi manzi wetu Shuruti Hassan. Nadi natafuta. Natafuta restroom nikuweke huko. Wa, ni restroom. Lazima nikupeleke restroom. Manzi kamwambia wacha ujinga, restroom ni toilet. Restroom ko porare. Hey, unik restroom na enna theriyuma? Enna adu? It's a toilet. It's a toilet. Hii ni kama kutusiwa, ulitusiwa kambi uende unipeleke kwa toilet. Eh? Na Yesu bara wakichomoka akaona hawa watu na walisema ati wame divorce. Sasa subara wakashindwa. Huyu mtu mara anaongea na magaidi. Tabuza. Tena vile vile mara ndiye huyu akona bibi yake na walisema waliweza kudivorce. Kwani huyu mtu anakuaga namna gani? Kwani huyu mtu anakuaga stara gani? Lakini ilibidi sasa hapa basi jamaa wetu aanze kumwadidhia, kumuelezea hapa basi ukweli sasa. Alianza kumwadidhia kimuelezea hapa basi yeye anampenda sana mke wake, anampenda sana bibi yake. Waliweza kufunga doa na akaanza sasa kumwadidhia venye ambavyo anampenda bibi yake na venye ambavyo hawezi akamwacha. Lakini sasa hii sasa ni kuelezea na elezea. Nataka ushike na uelewe, dugu brother mpenzi mtazamaji. Jamaa wetu Singham anamhadithia Subarau chenye ambacho tunaona sasa. Chenye ambacho tunaona ni Singham anamhadithia Subarau huku akimwelezea kwamba anakuwa eti hapa basi waliweza kupendana sana. Wamefanya mengi pamoja. Wakafanya kila kitu pamoja. Lakini sasa lazima Singham ajifanye wamewachana ili magaidi wasije wakamtafuta Anushka Shetty kufanya revenge na yeye. Hii yote sasa ni Singham anamwelezea mpaka venye walicheza mziki. Hii yote sasa hapa basi bila shaka pale ni Singham anamwelezea Subarau. முழுவதுமா
Mtuma wetu Durai Singham aliendelea kumwelezea hapa basi bila shaka pale huyu Subarao story kuhusu mapenzi yake hapa basi bila shaka pale wakiwa na Shetty, yani huyu Anushka Shetty. Aliendelea kumwelezea. Akimwelezea hapa basi bila shaka pale venye ambavyo aliweza hata kuletewa habari. Unaona? Akamwelezea hapa basi bila shaka pale wakati ripoti zililetwa na wana CBI kwamba na kuiti anafaa kwenda kufanya uchunguzi. Hapa basi bila shaka pale iliweza kuletwa kwa meza. Na wakati alifahamishwa na wana CBI anafaa kwenda kufanya uchunguzi hapa basi bila shaka pale upande wa Andhra Pradesh, yeye aliweza kubonga na mke wake. Na kaambia mke wake hapa basi bila shaka pale magaidi wenye anaenda kuchunguza huenda ni sugu, na kuvitabidi sasa mke wake hapa basi bila shaka pale, hata kama atakaa kwa kwa restroom ama hapa basi kama atakaa kwa guest house, yani aweze kumtafutia guest house, aweze kumtafutia hapa basi nyumba ambayo atakuwa napolea, lakini wajifanya hawayuko pamoja na. Lazima wajifanya wame divorce mwanzo, magaidi wanaweza kumtumia. Na hivi ndivyo mambo walifanya. Na kwa hivyo kamwambia hapa basi bila shaka pata Subarao, hata kama tuliweza kudanganya raia na watu na magazeti eti tumeweza kudivorce, sisi tuko pamoja, lakini ni ile hapa basi just to stay safe. Kwa hivyo usione kama mimi ati mimi ni mtu mdanganyifu. Hapana. Wakati huo ripoti ikafika. Kuna nini? Kuna mwanapolisi ambaye amekunywa hapa basi dawa, akaanza kuendesha. Hololo yaye. Sasa wakaulizwa mnamweka hapa afanye nini? Pelekeni hospitalini. Okay sir. Oi, Nikki. Nasemekana yeye alikuwa anaumwa na jino. Baada ya kuumwa na jino, akameza hii dawa. Kumeza hii dawa, akaanza kuendesha hovyo hovyo. Mbali na kuendesha hovyo hovyo, anasikia anataka kukula meno. Sasa walikuja kuchunguza. Wakaona hii dawa inaitwa Nexa hapa basi imetengenezwa upande wa Australia. Haya, akadai chunguzeni hapa basi hiyo dawa imetengenezwa na kampani gani, imetoka wapi, nani anauza, na ilitoka wapi na ilifika hapa namna gani. Kwa hivyo uchunguzi ukaanza. Hii dawa imeuzwa kwa hapa basi pharmacy gani? Harikadhalika, hii dawa imeuzwa hapa basi kwa hiyo pharmacy kwa imetoka kwa supplier gani? Ololoya ye. Harikadhalika, huyo supplier alikuwa ametoa kwa wholesaler gani? Naye huyo wholesaler hapa basi bila shaka pale alikuwa ameimportiwa na nani? Unaona? Hiyo uchunguzi yote ikaweza kuendelea na kadhalika. Wakati jamaa wetu anaendelea na uchunguzi basi alikuja kwa bibi yake Vishak Patinam. Marehemu Commissioner Vishak Patinam alikuwa na mke na watoto wawili. Kwa hivyo alikuja kumuuliza mama ni nini ambacho kiliweza hapa basi kutendeka na kadhalika. Lakini mama alimwambia sikiza. Kwanza kumuuliza kama anajua huyu mwalimu. Akamwambia watu wengi sana wamekuja hapa basi kuniuliza hizo maswali. Akaona mama hataki kujibu, akaamua kuuliza watoto. Mama alimwambia never. Usijaribu kuuliza watoto wangu swali lolote. Watu wengi wenye wamejaribu kuuliza hizo maswali waga wanakufa. Unataka watoto wangu wakufe? Bwanangu amekufa na hakuna kitu ambacho wanapolisi wamefanya. Kila mtu akijaribu kuchunguza historia anakufa. Usiwahi kuja kuniuliza story kuhusu huyo mtu. Bwanangu alikufa, ni kazi yenu wana police, fanyeni uchunguzi. Sitaki kupoteza watoto wangu. Sitaki kupoteza watoto wangu. Tafadhali muache watoto wangu wamalize shule, wakimaliza shule mimi nitoke hapa niende. Bwanangu alikufa, hakuna kitu ambacho mmefanya. Sasa unajaribu kuuliza watoto wangu maswali pia wakufe. Sasa hiyo ni hapa basi kumuonyesha jamaa wetu kwamba na kweti yeye hawezi akaongea. Mama anaogopa. Kwa hivyo jamaa wetu akashindwa. Kwani kuna nini namna gani? Mama ni bwana yake aliuawa, lakini mama mwenyewe hataki kuongea. Mama ni bwana yake aliuawa, lakini mama mwenyewe hataki kuongea. Anakaa mwenye uoga sana tena zaidi. Richa na kuwa hapa basi Richa kapale ni bwana yake aliuawa. Richa na kuwa ni bwana yake aliuawa, mama hataki kuongea. Kwani kuna nini? Ana inakaa mwenye uwezo kufanya kile yale mauaji hapa basi Richa kapale ni mtu ambaye anaogopewa sana, ni mtu ambaye ni hatari. Kwa hivyo jamaa itwa kadai lazima waweze kutafuta kufanya uchunguzi hapa basi wa kina kabisa. Lazima waweze kufanya uchunguzi. Wachunguze. Na sasa utachunguza namna gani? Pengine waweze kuleta hapa basi bila shaka pale wakati commissioner aliweza kuuawa. Nani walihudhuria mazishi? Hiyo uende ikakuja kuwaletea hapa basi bila shaka pale kielekezo cha nani alimuua commissioner. Na kwa hivyo wakaweza kuita hapa basi haka. Mtu ambaye anaweza haka, huyu jamaa aliweza kukamatwa na kuwekwa pando ndani kwa sababu ya kuhack mabanka. Na kwa hivyo aliweza kuitwa hapa basi bila shaka pale aweze kuulizwa kama anaweza haka simu. Naona? Akaambiwa sikiza. Ukisaidia wana polisi
utawachiliwa. Akadai ndio ni unaona kuigererwa mimi hata sijui hacking okay. Whether ni kuwekelewa ama sio kuwekelewa. Ukusaidia wana polisi kuhack zile simu tunataka uhack. Basi tukimaliza hii investigation utawachiliwa. Ninge. Kuna watu wengine wawili wanadai pia wao ni mahaka. Nyinyi ni mahaka ndio. Tunaweza hack nini? Ah, tunaweza hack gas. Tigas. Na tunaweza hack pia DSTV. Tunaweza hack maji. Ati maji. Huh? Ili ginya na watu haki ginya lera. Kira ponungali. Sisi hata tunaweza hack namba za mrembo. Oi, nyinyi mmeweza saidia serikali ni ulimo. Lakini sasa hapa kuna jamaa ambaye inaaminika ni haka. Huyu ni haka moja mdio dri zaidi. Na kwa hivyo aliambia nataka tusaidiane na wewe. Whether ulikamatwa kuwa na makosa ama una makosa, ukitusaidia hapa basi sisi tutaweza kukuachilia free of charge. Kwa hivyo sasa wakaanza kuchunguza simu zote zenye zinapigwa hapa basi kwake yule Madhusudhana. Tupinike. Na hali kadhalika, wakaanza kuchunguza watu wote wenye waliweza kumpigia commissioner simu kabla commissioner hajauawa. Aliongea na akina nani? 20 meters point. Unaona? Nataka ushike mtazamaji. Kabla commissioner Vishak Patinam hajauawa, aliongea na nani na nani na nani? Sasa hizo ndizo wanachunguza. Hizo ndizo wanachunguza. Lakini kulingana na ripoti yenye inachomolewa na huyu haka, inasemekana simu zote zenye aliongea nazo hapa basi ziliweza kutolewa kwa record. Kwa hivyo ni kumaanisha wenye waliweza kufanya hii kazi ni watu ambao hapa basi kuna mtu mmoja anawapatia mawaidha. Wololo yaye. Watafanya namna gani? Mwanzo akijaribu kutafuta simu haifanyi kazi. Nani alikuja wewe? Ebu hii namba. Ebu tafuta huyu ni girlfriend wangu. Tafuta kama anapigia wa simu na majamaa. Kapatiwa list namba 100 guy yote ndio anapigwa na Irogo, anapigwa na Joroge, anapigwa na Kamau, anapigwa na Otieno, anapigwa na Otieno, anapigwa na Jong, anapigwa na Joro, ama moja alikuwa date hapa, alikuwa ameenda na huyu, alikuwa amepigwa date nyingine, hii alipigwa kaida kwa room, hii na alipigwa akapigwa kiss, hii na anasema asante kwa kunipiga kiss, anapigwa na huyo mwingine. Uyo demu wangu mmoja. Ndiyo walikini. Uye, nedatiga na nake. Niolimo. Viroma. Anakuwa gaja kupayo mwingine wakukamu na kuchomoka. Anoshika sheti bado anamfuata jamaa wetu. Na kumuka alisema yeye ni mwanafunzi. Okay. Lakini jamaa wetu hapa basi anataka kufanya uchunguzi. Baka wakati mwingine anawaita magaidi. Unaona? Anawaita magaidi. Idaweza kupata hapa basi evidence. Yeah. Nae Anushka Shetty bado anamfuata hapa basi mwanzo. Alimnoki. Na alidanganyana yeye ni mwanafunzi. Kwa hivyo wao anamchukua kama mwanafunzi. Na hata jamaa wetu Singham anamchukua kama mwanafunzi. Wakati mmoja basi kikosi cha kimagaidi nacho kiliweza kukuingilia ara zenye wezi. Na sasa manzi akashtuka. Anajua vizuri sana hawa ni magaidi. Na wamekuja kubonga na mwana polisi. Kumbe hawa sasa magaidi walikuja kumtishia jamaa wetu. Wee. Msa kolega wanakon. Akawambia ni mimi nachunguza kifo hapa basi ya commissioner. Na najua mnajua nani aliweza kumuua. Someone that lama yana kana. Wewe kama unajua hii town. Uzitupo. Lazima ujue kukaa ki town. Warasa. Hada wisi kiendelea kufanya uchunguzi. O? Hapa si upande wa Tamil Nadu. Nani unaambia? Unaambia nani? Nadu. Ha? Unaambia nani ati hapa si upande wa Tamil Nadu? Hii bunduki imeweka watu wengi sana kwa kaburi nani? Unasikia? Hii bunduki imeweka watu wengi sana hapa basi bila shaka pale kwa kaburi. Kwa hivyo ninakuua na nina crossfire yako na nasema wewe umekufa. Na hautakuwa wa kwanza abana. Kwa hivyo itabidi uchunge sana. Wakati mwingine ukikuja kwangu, chunga sana ishe. Sona sona. Na ujue ni nani unakuja kucheza na yeye. Sasa hii tutajifanya hakuna kitu me happen. Lakini ni kuwa na ushahidi. Na kupeleka kwa kaburi live. Na mwenye alimuweza alimuua commissioner lazima atapatikana. Hiyo you can rest assured. Jamaa wetu aliendelea hapa basi. Kwanza alichukua jamaa kaamua kufanya uchunguzi. Unaona? Magaidi wakapigiwa simu. Aliamua kuchunguza huyu gaidi. Akakuja kwake. Checking. Watu wakaambiwa nyamaze. Alikuja kwake huyu gaidi. Ulolo yaye. Hebu angalia kwa hiyo mchere. Sijaona na mtu anamwangaka mchere chini. Kaa kando. Kidogo hivi. Bunduki.
hizi bunduki zote ni za nini? Ziko na license? Hakuna. Kidogo, briefcase. Kutazama Australian dollars. Kumbe Vitar alipigwa mwashindano na kafahamishwa moja kati ya magaidi wake amehubaniwa hapa basi na wana polisi. Hizi zote ni pesa Australian dollars. Umetoa wapi? Lakini wakati huo huo Madhusudhana Reddy akapigia jamaa wetu hapa basi Durai Singham simu na akamwambia, wachilie huyo jamani, jamaa wangu. Wala. Jamaa wetu akadai okay, huyu ni mtu wake Madhusudhana Reddy, wachilieni yeye. Matiwe mwanana wako inywe. Mungajua ni nani amugani handa. Akamwachilia. Lakini jamaa wetu wanafanya hivi vyote ili kumuingiza hapa basi Madhusudhana Reddy box. Naye Madhusudhana Reddy akampigia mdozi wake ambaye hapa basi ni Vitar Prasada. Akafahamisha Vitar Prasada, wewe usiwe na wasiwasi. Huyo jamaa mimi nimeshamuingiza box tayari. Anafanya chenye ambacho mimi ninataka. All right. Lakini jamaa wetu aliuchunguza naendelea. Kumbe jamaa wetu alipata habari yake kwa magazine. What is this? Ati wewe unaongea na magaidi. Na kutoka wakati ulikuja, eti hakuna kitu ambacho umefanya. Nani ameandika hii story? Kumbe ni Shuruti Hassan. Wakati aliona jamaa wetu akifanya mkutano na magaidi, aliweza kuandika ile story. Na Shuruti Hassan si yeye mwenyewe, sio ati ni mwanafunzi. La asha. Shuruti Hassan, yeye mwenyewe ni investigative reporter. Makosha. Anakuwaga reporter. Anaandikaga story. Nisan. Na wakati aliona jamaa wetu na magaidi, akafikiria ati sasa jamaa wetu ni corrupted police commissioner. Akaandika hiyo story. Hata hakuwa na ushahidi wa kutosha. Sasa ina story ikaenda hapa basi viral. Ikaenda kwa magazeti. Naye mdozi wake hapa basi bila shaka pale ni kuweka chumvi. Mpaka sasa hapa basi bila shaka pale home minister akaulizwa, huyu ndiye mtu ulisema akuje? Yule sasa Sarath Babu, yule home minister akaulizwa, itakuwaje uliweza kutuambia tuleta mtu kama huyu, mtu ambaye sasa hapa basi mpaka kwa magazine ati yeye ni corrupted. Ololo yeye. Shurutaza na akapata sifa. Ati ameweza kuinvestigate na akapata hapa basi bila shaka pale story kuzuri mwana polisi. Sasa jamaa wetu mpaka akaulizwa, hizi picha wewe na magaidi? Naona picha na magaidi. Ololo yeye. Ashalala. Sasa jamaa wetu nasemekana hapa basi bila shaka pale deputy chini yake imeharibika. Kwa hivyo Madhusudhana anamwambia hapa basi bila shaka pale sasa lazima tuweze kufanya kazi pamoja. Wakati huo huo Manze aliendelea kukuja kwenye kituo cha wana polisi. Check maneno. Oh, minister, guest house godane wange. Wakati huo huo wana CBI wamefika. Wewe kumeharibika sana kutokana na venye nasemekana wewe kuja. Nimejua wewe ni investigative reporter. Sitaki kuwahi kuona karibu na mimi. Unaniharibia jina na hata hujui ninafanya nini. Lakini sasa mbali na Manze kufanya kazi yake, anampenda jamaa wetu. Huku jamaa wetu ni aliweza kuitwa kaulizwa ni nini unafanya? Isla yenda development illa. Hakuna kitu ambacho umefanya. Hujaweka mtu yoyote ndani. Akadai uwezi weka mtu ndani mkubwa kabla hauna ushahidi. Mimi nilikuwa natafuta ushahidi ndio nianze kuweka watu upande wa ndani. Lakini kama mnataka niweke watu ndani, ninajua magaidi wengi sana. Naweza weka magaidi wengi sana ndani. Naweza nikawaweka magaidi wengi sana ndani. Lakini ile kitu nilikuwa nafanya, nilikuwa natafuta hard evidence ili kukamata the big fish. Lakini kama mnataka kuona watu wakiwekwa upande wa ndani, nitawaweka magaidi upande wa ndani na mtaweza kuona hapa basi kuna kazi yenye nilikuwa ninafanya. Otherwise, mimi nilikuwa nataka kufanya uchunguzi, niweza kuweka wale samaki wakubwa ndani. Na kwa hivyo sasa wacheni niwaonyeshe kazi. Bash. Wanataka tu magaidi tudogo tudogo tuwekwe ndani ye. Bash. Aliwaita wana polisi wote. Itni la problem sali medical report. Akawaambia hapa basi gaidi yoyote ambaye mnajua anauzaga bangi, mtu wa geta, mtu wa kunyang'anya watu, magaidi wote nataka wawekwe ndani. Wakaanza uchunguzi chacha. Ololo yeye. Kwanza wakakuja kupata huyu mwana polisi. Huyu mwana polisi wakati ambapo commissioner aliuawa, yeye alidai hapa basi ati anataka nini? Anataka kwenda leave kutoka siku hajarudi kazi. Alikuja kambi, nataka useme ukweli. Yule mwana polisi akaanza kudai mimi nilipeleka commissioner akakutana na watu fulani nyakati zikiwa ni za usiku usiku. Kumpeleka commissioner akapata mtu amejifanya amekufa. Wakati commissioner alichungulia
na mimi nilikuwa nachugulia nikuwa mbali. Commissioner kutoka alichomoka Madhusudana. Sita. Madhusudana akamwambia, nilikuambia wachane na makonteina zangu. Naye commissioner akamwambia lazima nizichunguze. Commissioner akapigwa risasi na Madhusudana na wanapolisi wengine ambao walikuwa wasaliti. Akapigwa marisasi design kama hiyo. Kisha akamaliziwa na Madhusudana kwa sababu ya kuchunguza makonteina zake. Madhusudana. Madhusudana Reddy ndiye alimuua commissioner Vishaka Patinama. Lakini tafadhali msiwaambie niliwaambia, kwa sababu watanimaliza. Watanimaliza. Sasa lakini sasa jamaa wetu, mtu kama Madhusudana Reddy lazima uwe na ushahidi wa kutosha ili kumweka upande wa ndani. Lazima kuwe na ushahidi wa kutosha. Yule haka naye bado anachunguza simu zenye ziliweza kumpigia simu hapa basi bila shaka pale commissioner. Lakini akichunguza anapata zote ziliweza hapa basi kufutwa kwenye mitambo. Ziliweza kufutwa kwenye mitambo. Ndio anajua ni Madhusudana Reddy, lakini shahidi. Shahidi ni nani? Wakati huo huo jitu na rondilo hili sasa. Vitar Prasada. Vitar Prasada ndio huyo. Ala. Kisha jamaa hito kadai sasa, wana polisi ni wakati wa kuwaweka tumagaidi tuote tudogo tudogo ndani. Mwanzo hapo ndipo tutaweza kupata ushahidi wa kuweza kumhapa basi bila shaka pale kumweka ndani Madhusudana Reddy. Watu wa kuteka watu nyara, wauzaji wa bangi, watu hapa basi wakuweza kamari, wauzaji wa changaa, wote. Watu wote ambao wanafanya makosa kidogo kidogo, lazima wakamatwe hapa basi bila shaka pale kwa huu mji wa Andhra Prasada. Twende shasha. Andhra Prasada. Wewe, hapo pande wa Andhra Prasada. Kiliumana shasha. Kisha na maana, hapa basi bila shaka pale, tumagaidi tuote tuweze kukamatwa shasha. Yeyote ambaye anajulikana ni gaidi, yeyote ambaye alikuwa anajulikana ni gaidi na hajaiwekwa ndani, mpaka wajue mvamia wakati arifika, wote ni kukamatwa. Mutasema lazima tupate ushahidi wa kumweka ndani hapa basi bila shaka pale Madhusudana Reddy. Lazima Madhusudana Reddy aweze kuwekwa upande wa ndani. Kwa hivyo magaidi wote wololo yaye ashalala, watu wenye wanafanyaga ugaidi. Sasa tena maripota di hey, watu wameshikwa sana, watu wamekamatwa sana mpaka hapa basi bila shaka pale. Sasa ukipenda yule home minister ama ukipenda central minister, nakumbuka central minister ndiye babake hapa basi Vitar Prasada. Wololo yaye. Wanatete wakuwa na Madhusudana. Mwanzo majangiri wanauliza wadozi wao, mtatusaidia namna gani? Watu ni kuwekwa tu, wanawekwa upande wa ndani. Watu wanaendelea kuwekwa upande wa ndani. Ashalala. Shuruti Hassan akakuja kuambia, wewe ulifikiria huyu jamaa hapa basi is a corrupted police, lakini alikuwa anajua chenye ambacho anafanya. Mwana police kama huyu wewe uwaga una deal na wewe ndio unaambiaga magaidi venye tunapanga. Akakamatwa na kuwekwa upande wa ndani. Wale wana police wanapatiaga Madhusudana Reddy information. Wote ambao ni wasaliti wakakamatwa na kuwekwa upande wa ndani. Madhusudana Reddy sasa ameshtuka. Wasaidizi wake wote wanakamatwa, wana police wote ambao hapa basi bila shaka pale ni corrupted, wanakamatwa na kuwekwa upande wa ndani. Arresting warrant ndio hii no. Kulingana na ripoti wewe uweza kushirikiana hapa basi na majangili kwa kifo chake huyo Vishaka Patinama. Na unaendelea kupatia magaidi information. Why? Jamaa wetu sasa hakuna kucheka. Wacha mtaa ufagidiwe. Wacha magaidi wakamatwa na kuwekwa upande wa ndani. Wololo yaye. Kisha kadai sasa anataka kumkamata nani? Anataka kumkamata Madhusudana. Madhusudana akamuuliza, kwa nini unakamata wana polisi marafiki wangu? Akaambiwa, sikiza, hakuna mtu ambaye ako above the law. Kotajo wewe. Kotoleti horo wako. Kwani ujauliza habari kunihusu? Kotaiwe tetofuli tu ili ajihoretie. Lakini alimwambia, sikiza, wakati wa kucheka na wewe umeisha. Sasa ni wakati wa kuweka upande wa ndani. Na nimekasirika sasa. Ikaikadene kugaruruka. Juzi tu alikuwa anawachilia vitu zangu. Sasa tena amenigeuka nataka kuja kunikamata. Ololo yaye. Bibi yake anaona zile story hapa basi kwa runinga. Sasa aliamua kwenda kumkamata Madhusudana Reddy. Magaidi wameshtuka. Inetoa koro ndio hawa wengine. Sana la. Magaidi wanakutwa. Wana habari nao ni kufuata sasa, wakiona vinyamavyo magaidi wanakamatwa na kuwekwa upande wa ndani. Wale majangili ambao wanatoa fujo na kutoa vita hapa basi wanauawa. Last time tulikukamata tukapata hapa basi chapa. This time tunakuua. Yaani unaona, unakuja kukamata unatoa bunduki. Nani alikwambia polisi sio binadamu? Nani alikwambia polisi sio binadamu hata unajaribu kutupiga marisasi? Kula marisasi. Unajaribu kuua polisi unadhani utasamehewa? Why? Wanaendelea kusakanywa. Mpaka sasa manza kaanza kuona, huyo jamaa nilidhani wanafanya kazi na jamaa wetu, kumbe ameuawa.
Kumbe jamaa yetu atakaga mchezo. Ololo yaye. Anaambia wadozi, mlidhani ati ni medozi. Lakini sidadu. Mpaka manza alikuja kadai tafadhali hizo vitu zote mnataka kuweka mtoe. Huyu jamaa nimekuja kujua na mwana polisi mzuri. Magaidi ni kukamatwa na kuwekwa upande wa ndani. Why? Ah shalala. Ololo yaye. Manza alikuja kadai stop the press. Msiandike chochote kuhusu huyu jamaa. Hamjui yeye ni nani. Hamjui chenye ambacho anafanya na chenye mnafikiria. Sio hivyo. Jamaa wetu akienda kwa mata magaidi, kumbuka hapa basi Shuruti Hassan alikuwa anataka hapa basi jamaa wetu aweze kuandikiwa mambo mabaya, lakini Shuruti Hassan alikuja kadai hapana. Huyu mwana polisi alikuwa anafanya uchunguzi. Wa. Yes, sir. Lakini Home Minister Saradh Babu aliambia jamaa wetu, ukimuweka ndani madhusudhana uwe na ushahidi wa kutosha. Otherwise itakuwa ni kazi ya bure. Kwa hivyo wacha kwanza kumweka ndani, tafuta hard evidence. Aka stop. Kwa nini? Anahitaji shahidi. Mtu kama vile Madhusudhana Reddy akona mawakili, akona pesa na akona connection. Kwa hivyo kumwekelea ama kusema yeye ndiye aliweza kumuua Vishak Patnam, lazima uwe na ushahidi wa kutosha. Kwa vijama wetu akiwa njiani akapiga roundabout, unaona? Alipiga yani about turn. Mwanzo lazima atafute ushahidi. Lazima kuwe na ushahidi wa kutosha wa kumweka ndani hapa basi Madhusudhana Reddy. All right. Sawa sawa. Punde si punde nyinyi ndio mliandika hii gazeti. Ndio. Kwa nini mliandika hii gazeti bila ushahidi wa kutosha? Ni investigator wetu. Investigator wenyu she's under arrest. Break. Shuruti Hassan already cro. Lazima awekwe ndani. Kuharibia mwana polisi jina, kuandika habari bila kujua, na kwa hivyo she is under arrest. Aliwekwa ndani. Wewe ndio unaharibia polisi jina. You think unafikiria unaweza haribia mwana polisi jina and you get away with it? Huh? Ufurahisha watu haribie jina polisi. Yale uliandika ulifaa kuchunguza. Yes. Wala sio kuandika mambo bila kujua ni nini ambacho unasema. Yo ni kuvunja sheria. Katika katiba yetu Sekta 349 imesema vizuri sana, usiwahi haribia mtu jina. Unasa. Kwa hiyo makosa lazima uweze kukamatwa. Oh yes, alinijua kukupenda. Kukupenda gani? Kunipenda ni kuharibia jina. Lazima uweze kukamatwa na kuwekwa ndani ili iwe funzo. One. Kwa wana habari wengine wenye tabia za kuharibia wana polisi jina. Okay. Kukibia tu ati ili uweze kuwa famous. Unaharibia mtu jina ili atiweze kujulikana. Hiyo ni hatia, na kwa hivyo kamatwa na uwekwe ndani ili iwe funzo kwako na wengine wenye tabia kama hizo. Na si cheki na wewe. Yaani jamaa wetu ni kimoda. Maza alikamatwa na akawekwa upande wa ndani. Ololo yaye. Kwa kuandika habari akiwa hajui ni nini ambacho anasema. Kwa kuandika habari bila kujua ni nini ambacho anasema. Akamatwa na akawekwa upande wa ndani stara kama hiyo. Sasa chenye kilimshtua ni vinyambavyo anampenda huyu jamaa wetu. Wakati maza alienda ndani, alikubali makosa yake. Akapigwa fine. Kampani lake la press likamlipia na akachomoka. Lakini kwa kukamatwa na kuwekwa ndani, hii ilifanya sasa ampende zaidi huyu jamaa wetu. Yaani mapenzi ni funny. Mtu anakufanyia vibaya na the more anakufanyia vibaya, the more hapa basi bila shaka pale unampenda. Kwa hivyo yeye aliendelea kumpenda jamaa wetu. Licha na kuwa alikamatwa akawekwa ndani na akapigwa fine na akatoa ile fine. Lakini kama kia hapa basi kumpenda. Mpaka alikuja akamwambia live hadharani mbele ya wanapolisi, ulinikamata na ukaniweka ndani. Lakini ukweli ni kuwa I love you. Kabina ngoma. Is your Dana CEO? He's my right man. Unasemaga bangi. Unasemaga bangi, brother. Unakosea. Manza anakamatwa anawekwa ndani anapigwa fine anatoa na anatoka. Na kisha anakuja kwenye kituo cha wanapolisi na anamwambia jamaa wetu hapa basi live and direct, I love you. Alimwambia live and direct, ninakupenda. Na kaendelea kumfuata. Ai. Mpaka hapa basi bila shaka pale anatuma babu. Na manza na jihuri anamwambia, mwambie ninampenda. Wewe. All right. Mtanga sawa sawa. Sir. Madhusudhana Reddy naye anaulizwa kwani ni nini kinaendelea huko? Wana polisi wetu wote wamekamatwa wamewekwa pande ndani, kwani umeshindwa na kazi ama namna gani? Kwani huyu jamaa amekuwa nani? Kwa nini usikabidhiane na yeye? Kwa nini asiuawe? Atatusumbua mpaka lini? Atatusumbua mpaka lini? Punde si punde. Haya, vidamu na yeye ndiye huyu. Anga chingame. Wewe kwani kunaenda aje? Yana kirka kwa watu kata tupu kata tonda. Kumwambia tumekasirika sana. Wewe ndio unalitaka huyo dem.
Wewe ndio umekuwa ukileta hiyo damu na isipokuwa naweza kasirika nikupiga marisasi mingi sana. Isipokuwa ni vyenye wewe. Huh. Wewe ndio ulikuwa unaleta shuruti hasa na kaandika story mbaya kuhusu Munene. Wewe. Haya. Alright. Jamaa wetu anaweza kupigiwa simu hapa basi na mke wake akamwambia hapa basi yeye anaendelea vizuri, maisha yako mzuri, hana ubaya na kadhalika. Na Richard na kuhapa basi wanakaa ni kama walitengana. Manza anasikia maumivu na kwa hivyo angependa waweze kuonana hata kama tu ni kidogo. Really come. Ana. Everything. Kumbuka Manza anatafuta kazi kakufanya, anafanya kazi hapa basi pole pole huko basi akitaka kumuona jamaa wetu wanaonana. Lakini kwa siri. Unaona? Wanaonana kwa siri. Kwa hivyo alikuja akamwambia Subarao, mwenyewe mke wake amemiss na kadhalika. All right. Kuja kushinda huyu mwalimu naye anatakaga nini? Nia ya huyu mwalimu ni nini? Hakuna mtu amewahi chunguza kesi yake. Huyu mwalimu alionekana na commissioner mara ya mwisho. Na kisha hatimaye commissioner akauawa. Sasa unashindwa sana huyu mwalimu. Yes. Huyu mwalimu nia yake ni nini? Kwa hivyo akakuja kucheki hapa basi kwa mazishi. Hakuna mwalimu pia aliweza kuhudhuria. Na hakuna mtu anajua huyu mwalimu alibonga nini na komishona. Hakuna mtu ambaye anajua. Kamuona ndiyo huyo. Kadai ala? Huyu mwalimu alikuwa kwa mazishi ya komishona. Lazima tumtake serious. Wakuwa na mwenye ambaye walikuwa na yeye. Hapa basi tuwachunguze. Alikuja akapata headmaster ndio huyu. Headmaster akamwambia mimi sina maneno, mwenye akona maneno hapa basi ni huyu mwalimu. Huyu mwalimu kuna chenye ambacho walikuwa wamebonga hapa basi na commissioner. Kwa hivyo sasa walikuja kumuuliza, "Huyu mzee unashindaga kwenye kituo cha wanapolisi, kwani unakuaga na nini?" Lakini ndipo mwalimu alikuja kuambia, "Sikizeni. Mimi nilikuwa nimeletea commissioner kesi. Achunguze venye ambavyo hapa basi bila shaka pale hili kampani lake Mudhasadhana. Yaani Madhusudhana Redi liliweza kusababisha vifo za wanafunzi 32. Wanafunzi 32 walikufa kwa sababu ya kampani lake huyu Madhusudhana. Watoto walikuwa wanacheza. Kampani ikawasha hapa basi makemiko. Kuwasha makemiko. Watoto hapa basi wakapumua. Kupunga ina hewa. Wote wakakufa. Na ndio nikaenda hapa basi bila shaka pale kwa commissioner. Baada ya watoto 32 kukufa, nikaenda kwa commissioner na commissioner akaniahidi hapa basi ataweza kufanya kila kitu. Lakini kabla hajafanya chochote, commissioner akakufa. Corporation akilo, police department akilo vandanga. Arrestil vaadinga, ange inge ima nadanga. Ana 15 naal kalichi paper la madhiyam unavu saapta food poison la da indha kulandhai irandhu pochunu seidhi vandichiya. Commissioner retain the vishayathai chonde. I'll definitely do something about this. Lakini hatimaye commissioner akakufa. Wakati commissioner alikuwa anaendea na ile uchunguzi na walikuwa wanabonga sana hapa basi na yule mwalimu, commissioner aliweza kuuawa. Wakati alikuja akapata commissioner amekufa, na yule commissioner amekuja mgeni alikuwa ni huyu Singham. Singham badala acheki ile file, akachukua ile file akaitupa namna hiyo, akasema anaanza uchunguzi wake. Kutoka siku hiyo akaruhusu hope. Lakini ukweli ni kuwa yeye akona ushahidi. Watoto 32 walikufa wakiwa innocent. Na waliuawa na sumu kutoka kwa kampani lake Madhusudhana Ready. Hiyo ndiyo kesi yake. Na kadai anaweza toa ushahidi. Kwa hivyo jamaa wetu fasta kama kwenda mpaka pale mapo hapa basi bila shaka pale kwa ile sewage. Pale mapo kuliweza kuwashwa moto. Moto ukaua watoto. Akaamua kuchunguza hapa basi bila shaka pale huu moto ni nini. Jamaa wetu alikuingilia hapa basi bila shaka pale na wana polisi. Wachunguze kama moto ulitoka hapa. Kumbe Madhusudhana alipigiwa simu. Wakafahamishwa hapa basi sewage yao imekuja kuchunguzwa. Kumbe ndipo walikuja kuchunguza na kupata hapa basi mabai product. Kuchomoka upande wa Australia, uwaga zinakuja kutupwa ara zenyewe hizi. Mabai product shasha. Vitu ambazo ni hatari kwa binadamu. Vitu ambazo ni hatari sana kwa binadamu zinakujaga kutupwa ara zenyewe hizi, cheke maneno. Vitu na ambazo ni hatari sana kwa binadamu zinakujaga kutupwa ara zenyewe hizi. Hebu tazama sasa uone. Vitu ambazo ni hatari zaidi. Ololoyaye. Makemikali. Mzamini za binadamu, mabai product za makemiko ambazo hapa basi imarisha kapare ni za test laboratory, zote zinatupa guara zenyewe hizo. Sasa Vitar Prasad akapigiwa simu, akafahamishwa venye ambavyo kunaendelea. Sasa jamaa wetu ni kuchunguza. Hii ni sewage yake ready.
Madhusudhana Reddy. Wa! Kwa nini afanya hivyo Madhusudhana Reddy? Wololo yaye. Wa! Sasa jamaa wetu akafanya uchunguzi akadai hizi vitu zinachomoriagwa upande wa Australia zinakuja kutupwa hapa. Zinachomoni wangu upande wa Australia zinakuja kutupwa ara zenye uhizi. Na hapo nipo hapa basi waliwasha moto ili kuchoma evidence ya zile vitu ambazo wanatupa hapa. Wakawasha moto. Na ndio commissioner alikuwa anachunguza. Commissioner akampatia onyo Madhusudhana Reddy. Na hapo basi baada ya kumpatia onyo ndio wakachola plan wakamuua commissioner. Wakuwa naona police fulani wasaliti Madhusudhana Reddy. Wakamuua commissioner kwa sababu commissioner alikuwa amewaonya waache kutupa vitu, waache kutoa vitu mabai product kutoka Austria na kuzitupa hapo upande wa India. Sasa huo ni ushahidi wa kutosha. Get arrest warrant. Lazima tumweke Madhusudhana Reddy ndani. Sasa tuna ushahidi wa kutosha wa kumweka upande wa ndani. Na ili tuwe na hard evidence, lazima zile makontainer ambazo wako nazo leo hii ziende zichunguzwe. Makontainer zenye ziko hapa basi kwa port lazima zichunguzwe. Lakini kuna kamtu kamsaliti kanamwambiaga kila kitu chenye wanapolisi wanapanga. Kuna kamsaliti kanamwambiaga basi kila kitu macho wanapanga. Kwa hivyo naye gaidi akatuma hapa basi magaidi wake waende wazuie akina Singham wasiende kwa port kuchunguza zile makontainer. Sikiza mtazamaji, wanapolisi wanataka kuenda kwa port kuchunguza makontainer zake Madhusudhana. Naye Madhusudhana ameambiwa na msaliti venye kunaenda, akatuma magaidi wake. Na ni kweli jamaa yetu akakuja akapata hapa basi bila shaka pale zile by product kuchomoa kwa pande wa Austria. Ziko hapa nyingi zaidi zenye ni hatari sana kwa usalama wa binadamu. Ni hatari sana hapa basi kwa afya ya binadamu. Akazipiga picha. Sasa hiyo ni hard evidence ya kumweka ndani hapa basi Madhusudhana Reddy. Wodolo yaye. Wa shalala. Akazipiga picha sana kama hiyo. Wa. Na hizi ndizo zilisababisha kifo chake jamaa wetu hapa basi commissioner. Kumbe nao magaidi walitumwa kumuua jamaa wetu. Container kutoka upande wa juu jamaa yetu akaona kivuri. Akaona kivuri. Kwa hivyo ikabidi aruke cheki. Akaruka disini kama hiyo. Cheku manino. Ai. Ashanala. Akaruka disini kama hiyo. Kisha magaidi wakafika. Wametuma kuja kumuua. Lakini sasa wanaua nani? Majangili wengi zaidi. Cheki. Wametuma sasa kuja kumuua jamaa wetu. Ili ushahidi usije ukapatikana. Walala. Alala. Ashalala. Lakini sasa kumuua itakuwa ngumu. Huyo akatoroka. Wae. Huyo alitoroka na mwili lake. Kisha dondi ya simba. Bere bere. Asante sana. Singhama. Munakuta. Munakuta nani? Kofi ya tumbo. Munakuta nani? Ni nani munakuta wasi? Oye, shahidi wa kwanza na wapili wa uwawe. Makosa. Yule headmaster na mwalimu ikasemekana wa uwawe ili wasije wakachoma ushahidi dhidi yake hapa basi bila shaka pale Madhusudhana Reddy. Wakati jamaa wetu anakabidhiana na majangili, mashahidi wake wanauawa. Kumweka ndani mtu kama vile Madhusudhana Reddy lazima kuwe na ushahidi wa kutosha. Na kwa hivyo hapa basi jamaa wetu anavamiwa lakini mashahidi wake wanauawa. Wonolo. Alala. Ashalala. Chiku maneno. Rrrra. Wololo yaye. Fasta jamaa wetu kuwavami. Akapigiwa simu hapa basi na yule mwalimu akamwambia manze maisha yangu iko hatarini, ninafuatwa na magaidi. Wewe ayu uko wapi? Wamenianza. Katua masikio. Jamaa wetu chomoka sasa kwa pata. Kwa pot yani. Chomoka kwa pota. Kisha chomoka hapa basi mbio. Oye shahidi. Shahidi anakatakatwa. Jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Singham ni wakati na kuingilia. Na huku shahidi wake anakatakatwa vibaya sana tena zaidi. Shahidi wake shasha. Ni wakati jamaa wetu anafika cheki. Lakini shahidi wake amekatakatwa vibaya sana sasa hapa basi anamaliza kesi. Anamaliza kesi hapa basi bila shaka pale ukipenda yule Madhusudhana Reddy. Shahidi Karash. Jamaa wetu hakuamini. Shahidi Carlos. Shahidi ameuawa. Madhusudhana akafahamishwa sijari. Shahidi tumeua. Msaliti. Shahidi tumeua. Na kwa hivyo sasa hakuna mtu ambaye anaweza chomoa ushahidi dhidi yetu. Kama kuna mtu alijam. Sasa ni jamaa wetu sasa. Wa Singham Durai.
Ibrahim Senhama aliweza kukasirika zaidi na akampigia jamaa wetu hapa basi na private number. Kamwambia sikiza. Huenda hujui mimi ni nani. Lakini wacha nikuambie. Najua stori zote kuhusu familia yako. Najua pale umeficha watu wenyu wote. Na ukiendelea kuingilia biashara zangu, najua mpaka pale ambapo babako alipo. Najua hapa basi bila shaka pale watoto wenyu wote. Najua kila kitu kukuhusu. Najua mpaka nyumba ya babako. Najua mpaka namba ya nyumba ya baba yako. Najua kila kitu kukuhusu. Ukiendelea kuchunguza biashara zangu, utakipata. Huenda hujui mimi ni nani. Mimi nasaidiaga India kulipa budget. Mimi ndiye napatia India 7%. 7% ya economy ya India ni mimi nina control. Nimeandika watu wengi sana. Bila mimi India itaanguka. Kwa hivyo ukicheza na mimi na ukinichunguza, ujue ni nani unachunguza brother. Ujue ni nani unachunguza. Onyo. Onyo kali. Mwalimu ndiye huyo. Mwalimu aliuawa, headmaster kaponea. Kwa kujaribu tu kuwa shahidi. Kwa kujaribu tu kuwa shahidi. Wanaendelea kufanya hapa basi kujaribu kuhack simu. Mwanzo jamaa wetu bado hajajua story kuhusu nani? Kuhusu huyu Vitar Prasada. Lakini Vitar Prasada aliweza kupigia babake simu na kumwambia, ama aliweza kumpigia hapa basi bila shaka pala yule Madhusudana Reddy na akamwambia sijakawa na wasiwasi. Kumbe kamsaliti kalijulikana. Wewe ndio uwaga unatuuza. Kamsaliti kalijulikana. Wakati kamsaliti kalijulikana kakakamatwa. Kaelezea pale magaidi walipo. Naye sasa jamaa wetu amedeclare by force, by fire, by water. Ukiwa gaidi, manzi utapenda. Hakuna kucheka na wao sasa. As long as we ni gaidi, tunakumaliza sasa. Hakuna hata kukamata. Hapana. This time round, tunakuingilia by force, by fire, by water. Cheku maneno shasha. Jamaa wetu Singham Dry amejama shasha. Dry Singham amejama. Anataka hawa magaidi. Kama huyu anaeleweka vizuri zaidi, lazima akamatwe na kumalizwa. Gaidi akahepa. Kuhepa akafua toa. Cheki. Sasa hatucheki na nyinyi. Siku na wakati wa kucheza na kucheka na nyinyi zimeisha. Siku nyakati na wakati wa kucheka na nyinyi umeisha shasha. This time round hakika mtapenda. Mtapenda. Wanajaribu kutoroka lakini jamaa wetu ameapa. Huyu kama huyu, huyu ndiye aliweza kushuti na kumuua shahidi. Aweza kasamehewa. Huyu ndiye alimuua shahidi. Atapenda. Pele kwa mtaani. Achukua dinga lingine hapa basi na kuhepa, lakini hapa basi bila shaka pale wana polisi wako na yeye. Bampa tu. Wana polisi wako na yeye. Bampa tu bampa. Wa. Walala. Wa shalala. Pele kwa mbio mbio. Ashalala. Jamaa wetu hataki kujua. Aritisha hapa basi bunduki kubwa sasa. Aritisha bunduki kubwa. Wewe jingili umazidi. Ukaua shahidi wangu. Ukaua shahidi wangu. Kuharibu kesi yangu. Kuharibu kesi yangu. Piga driver sasi. Driver cruise control. Driver cruise control. Dinga cruise control. Dinga gonga ukuta. Ashalala. Tumbukia kwa mtu disaini kama hiyo sasa hapa basi kuja kumpata yule gaidi hapa basi vizuri tena zaidi. Wa. Niogu wale ule kaitu walie. Mwalie nao. Munaongea muongea na nani? Jengine kukamatwa. Kila kitu chenye anajua. Sasa ni kusema. Na kwa hivyo, sasa hapa basi ni kumweka ndani sasa huyo. Madhusudana Reddy. Toka. Madhusudana Reddy, Reddy kitu gani? Ha? You are under arrest. Tafuteni ushahidi. Sasa kumbe mwenye alikamatwa aliweza kuelezea hapa basi bunduki liko ara zenye wizi. Sasa ushahidi ukaanza kutafutwa. Ushahidi ukaanza kutafutwa. Mwanzo mwenye aliweza kukamatwa aliweza kuelezea ati bunduki linakuwa limefichwa ara zenye wizi. Bunduki lenye liliweza kumuua commissioner Vishak Patinam. Kwa hivyo hilo bunduki liweza kutafutwa sasa. Ndio juu
asubuhi we. Lakini bunduki nilipatikana. Bunduki ndio hii. Yenye ulitumia hapa basi kumuua Vishak Patinama. Na kwa hivyo 2 months ago ulimuua commissioner. Nimepata bunduki Kulba. Na sasa hapa basi bila shaka pale wewe pia uweze kutuma gaidi wako akamuue shahidi wangu. Nina ushahidi wa kutosha. Sitaki kusikia. Home minister kujaribu kupiga simu ikagongeshwa chini. Mosti. Na jamaa itwakadai hapa basi. Weka huyu mtu ndani. Kama venye wale watu wengine wanawekagwa ndani. Mweke huyu mtu ndani. Kama venye wale watu wengine wanawekagwa ndani. Na kwanza nataka aingie kwa cell bila viatu. Nataka aingie kwa cell bila viatu. Fasta. Ndula. Kanyanga chini. Ujue kuna serikali. Kanyanga chini brother. Aka kanyanga chini. Hey, kaitoga siri hiyo ugo sikara ta theni. Amini. Nikitoka kukinyidhia the. Amekamatwa. Asante sana. Amekamatwa. Mpaka yule mama aliweza kufurahia. Yule mama aliweza kufurahia. Mama ambaye hapa basi ndiye alikuwa sasa bibi yake commissioner Vishaka Patinam aliweza kufurahia zaidi. Na jaji akasema huyu mtu akae romande. Azipewe hapa basi bill. Akawekwa romande. Kwa shalala. Sasa wana reporter walikuwa garage nyeizu wakidai hapa basi. Sisi tulikuwa tunaona kama hakuna kazi unafanya. Lakini sasa tumiona wewe hapa basi ndiye commissioner mzuri sana haraza nyewe hizi. Tunakushukuru. Lakini aliambia wanahabari, nyinyi wacheni kiherehere ya kuandika kitu ambacho hamjui. Kabla hujaandikisha kitu, hujatangaza kitu, fikiria. Hata kama kitu hiyo chenyewe ni ukweli, unaona kama ni ukweli, angalia kitaleta madhara gani. Angalia chenye unatangaza na chenye ambacho unaandika kitaleta madhara gani kwa taifa lako. Weka taifa lako mbele, wacha kiherehere kimbele mbele. Hapa basi bila shaka pale na kujipenda. Hiyo tu ni unaweza nikawaambia nyinyi hapa basi wanahabari. Lakini the more na wasomea, the more manze wetu hapa basi bila shaka pale Shurut Hassan anampenda. Manze Shurut Hassan chenye kinamsumbua ni ile kumnoki. Unaona? Ile kumnoki amemnoki. Ile kumnoki amemnoki jamaa wetu Singham, yani Durai Singham. Hapa basi huyu Shurut Hassan amemnoki vibaya sana. Amemnoki vibaya sana. Mpaka aliamua kuandaa kamziki. Kicha na maana kuonesha hapa basi penzi alilo nalo dhidi ya jamaa wetu. Berebere. Asante sana, cheku maneno.
வருது கமிஷனர் கொலை கேஸ் ஃபைல். இந்த கொலை நடந்ததுக்கான ஆல்ரைட். Hatimaye basi naye jamaa wetu alikuja kuleta sasa ile file. Akawaletea hapa basi wana CBI. Akamuletea hapa basi bila shaka pale Home Minister. Na confirmisha hapa basi bila shaka pale. Mimi nimefanya uchunguzi. Na nimemweka ndani Madhusudana. Lakini sasa kuna file nyingine nimefungua. Ya jamaa moja kuchomoa kwa upande wa Austria. Madhusudana hayuko peke yake. Kuna mtu anafanya kazi na yeye. Na huyo mtu nataka kumchunguza. Na itabidi sasa niweze kuchomoka ara zenye wizi, nielekee moja kwa moja hadi upande wa Australia ili kuweza kuendelea na uchunguzi. Mwanzo ndio Madhusudana waliweza kumuua commissioner. Sababu ni sababu alikuwa anawachunguza. Lakini sasa hii kampani yenye naleta hizi vitu hapa lazima niweze kuichunguza. Ili niweze kuwa nimemaliza kesi yangu. Madhusudana, nimefanya ushahidi, nimetafuta ushahidi, nimepata. Sasa nataka hapa basi kuchunguza mkubwa wake Madhusudana. Home Minister huyu ambaye anajulikana kama vile Saradhi Babu alimwambia ni sawa sawa. Iwapo hapa basi bila shaka pale kuna unataka kuendelea na uchunguzi, mimi sina upingamizi. Akamwambia ni sawa sawa. Naelekea mbako upande wa Australia. Yes. Na najua tutaweza kupata hapa basi ushahidi wa kutosha. Home Minister alikubali jamaa wetu aweze kuelekea upande wa Australia kwenda kufanya hapa basi investigation. Yes. All right. Na aweze kupatana na huyo mtu live and direct. Aweze kujua ni mtu wa aina gani. Mwenye anachunguzwa sasa ni hili jitu. Sasa huyo jamaa alikuja kufahamisha babake. Wewe ni Central Minister, uko na nguvu kuliko Home Minister. Jua venye ambavyo Madhusudana Reddy atatoka ndani. Juu mimi siwezi nikasimamisha biashara zangu. Siwezi nikasimamisha biashara zangu hata kidogo, manake nitapoteza mabilioni ya pesa. Lakini nafahamishwa simamisha biashara hata kama ni siku tatu. Aliambia babake never. Wewe ni Home Minister. Uko hapa basi wewe ni Central Minister, uko na nguvu kuliko Home Minister. Jua venye ambavyo utafanya. All right. Terjemwe. Na anapiga simu akiwa upande wa Sydney, Australia. Lakini sasa naye jamaa wetu hapa Sibrisha Kaparo kipenda Singham alimpigia mke wake simu yule Anushka Shetty na akamwambia anataka waende honeymoon upande wa Sydney. Aba yaar kana. Kwa hivyo naye mwanza kapiga mamake fast simu akamwambia Iza Mokoro is you know what? Mimi tunaenda hapa basi Sibrisha Kapale honeymoon. Tunaenda honeymoon upande wa Sydney. Mama akamwambia hapo ni poa, hapo ni kidone, hapo ni kabambe. Kama unapeleka hapa basi honeymoon ya pili, wewe jiandae. Hapa basi Sibrisha Kapale bwanako akupeleka upande wa Sydney, muende moja kwa moja hapa basi kujibamba. Na kwa hivyo jamaa wetu akaamua kuelekea moja kwa moja hadi upande wa Sydney. Hapa basi Sibrisha Kapale na akafika upande wa Sydney wakiwa na mke wake. Ambapo unaona wanakana Sydney ili watu wasije wakajua. Lakini juu hapa ni Sydney. Jamaa wetu hapa basi aliweza kudunda vizuri zaidi na akakuja hapa basi akapata jamaa fulani kuchomoka upande wa India ambaye pia anafanya kazi na kikosi cha wanapolisi wa India ili aweze kumsaidia kwa information za kutosha hapa basi kuhusiana na venye ambavyo hapa in Sydney mambo yalivyo. Barabara. Jamaa wetu alimwambia bibi yake wamekuja nini? Alimwambia bibi yake wamekuja honeymoon. Lakini yeye hajakuja honeymoon. Yeye amekuja kuchunguza hapa basi hili kampani lake huyo Vito Prasada venye ambavyo linafanyaga na kadhalika. Aliendelea kuchunguza hapa basi bila shaka para kwa huko upande wa Sydney. Mara anajifanya wako honeymoon, lakini usiku ama mchana anaingilia naendelea na uchunguzi. Aliendelea na uchunguzi siku nenda siku rudi. Jamaa wetu aliendelea na uchunguzi hapa basi usiku na mchana. Walolo yaye. Wakati mwingine basi mpaka anaomba appointment anakuja kujifanya amekuja kutembea kwa ile kampani, kuna venye mambo yanakuaga. Lakini kuna kitu moja aliweza kuchunguza na kujua. Hapa basi upande wa Sydney, ukitengeneza kampani lazima ujue kwenye ambako utakuwa unatupa zile by product, zile takataka ambazo ni poisonous. Mwanzo Sydney hawawezi kataka hewa yao iweze kuharibiwa. Unaona? Na kwa hivyo wakati ambapo ile kampani lilinyimwa barua, nilisema hapa basi litatafuta pale paka takataka kuro upande wa India. Na hapa basi takataka zote zenye by product za ile kampani, takataka zote za ile kampani zinatupagwa hapa basi kuro upande wa India kuharibu mazingira ya India. Juari nyimu wa barua ya kuweza kuharibu mazingira upande wa Sydney. Sasa wago wanaharibu mazingira ya India. Hizi takataka zote jamaa wetu akaendelea kuchunguza, hizi takataka zote basi wago zinatupwa hapa basi moja kwa moja kuro upande wa India, ambacho ni kitu mbaya sana. Ni unyama shasha kutupa hizi takataka hapa basi bila shaka upande wa India. Ni unyama.
mama. Mpaka wakati mmoja jamaa wetu kwa sababu alikataza kuingia haswa pale ambapo zinapakiwa zikipelekwa hapa basi upande wa India. Mwanzo wanaenda ku dispose, wanaenda kuzitupa upande wa India. Alitengeneza ka kitu design kama hiyo. Hii ni kwa zubaisha. Uko na bututi yule baba rai. Unajua wa watu wenye ni wabaya. Lakini ni plan ya kujua pale mkubwa anakaaga. Ni plan ya kujua pale mkubwa anakaaga. Wewe. Salimia huyu jamaa huko kwenyu. Kwa na hatia. Ah, mani bebe sida leo neno go. Matigoli mwe. Jamaa ko Sydney na ni wa manyumbani kwa kina Vilam. Kwa hivyo waliweza kubonga basi stories za manyumbani na kadhalika. Ti bebe kaleo neno go. All right. Sasa jamaa wetu aliona wakubwa wameitwa akapatiwa kale kanini? Kale ka helicopter. Na anataka kujua wakubwa wenyewe wanakuaga wapi. Kwa hivyo kale ka helicopter kalibebwa, yeye akafuata lile dinga ambalo lilifuata nini? Ambalo lilichukua kale ka helicopter. Lile dinga lenye lilichukua kale ka helicopter akalifuata. Kisha na maana anataka hapa basi kujua headquarters zenyewe ziko wapi. All right. Akajua basi. Kwa hili building hapa ndipo headquarters zake. Vitar Prasad zilipo. Hiyo ndiyo ilikuwa plan ya jamaa wetu. Kwa hivyo akadai nataka kuingia hapo pandwa ndani. Yule mtu atapiga simu muihak muone kama hiyo simu ishapiga simu upande wa India. Juu kuna mtu ninachunguza, nataka kuona hapa kuna kitu ambacho anachunguza. Sasa Vitar Prasad akapiga simu. Jamaa yetu akasikia hiyo sauti na akajua huyo ndio jamaa alimpigia simu akiwa wapi. Huyo ndio jamaa alimpigia simu akiwa upande wa India. Akajua bas. Wewe ndiye ninachunguza. Unaona? Akajua huyo ndiye anachunguza. Na sasa huyo ndio mkuu kamili wa magaidi. Huyo ndiye mkubwa wake hapa basi mashudhona na ready. Kala paro. All right. Akadai nataka appointment na yeye. Ili ajue sura yake. Yaani huyu jamaa wetu hapa basi Durai Singham ni wazimu. Anataka kujua sura ya huyu mtu. Anataka kujua sura ya huyu mtu. All right. Kujaribuweza kubunga kubook appointment. Yaani ile ana akaweza hapa basi kuda inataka kumuona mdus na appointment akapata. All right. Sasa alikuja kubunga na huyu jamaa. Huyu jamaa na yeye urocha na kuwa ni Muhindi, yani he's an Indian. Ameoa Australia na. Kwa hivyo alianza kuelezea venye walipatana ati demu alimuona akaenda kuaguka. Nikogwa nani? Ako wagana ngongo nikogwa nani? Yuroki wagithi kugwa na ngongo kikenyitirira idoge kiori ido isi hana hata nisire mwene gero sire mwene bas. Mimi nikapata mtu. Hivyo ndio nilipata mke. Kumshikilia akiaguka eh? Eh? Kwa nini unadhani ni mchezo? Yep. Ukitaka mke mshikilia akiaguka. Agithi kugwa monyitirira wene wage ya modo. Alright. Wacha sasa naye manzi apigie mamaka simu kumwambia sisi sio hata tulikuwa tunakuja honeymoon. Huyu jamaa kwa job. Na sasa ini time tunarudi tena upande wa India tamakani yule muiza mokoro. Iza mokoro it is a olimo. Akapo sijali yule bwana wako. Ona ina olimo. Akajam. Lalia. Lakini hata hivyo alimwambia mimi singekuambia nimekuja job junge boeka. Lakini nataka ujue. Tunajiandaa kurudi. Juka naweza umana anytime. Kamenuka kunuka. Ina maana kavita kanaweza tokea anytime. Inaweza anza kufuatwa anytime. All right. Sawa sawa. Bari kuingira basi kwa mengaria suti tizani kama yu. Akona appointment. Anataka kumuona hapa basi bila shaka pale yule Vitar Prasad. Anataka kumuona Vitar Prasad. Hawa nao wako standby. Wakati aliingia akaomba namba ya wifi. Kwa hivyo wakaanza kuhack system za hawa magaidi. Ili waweze kupata evidence kila kitu chenye wanafanyaga hapa basi ni nini na nini wako wanasafirisha, wanatengeneza nini na nini na nini na kadhalika. Sasa wamehack. Wamehack kutumia yule hacker mwenye waliweza kumtoa gerezani, wamehack system na kampuni lote hapa basi lake huyo Vitar Prasad. All right. Venya na kuingilia namba yake ya simu, ofisi zake, ni nini na nini na nini wanasafirishaka kuchukupeleka upande wa India. Yote hapa basi bila shaka paro wanachunguza. Huyu mtu anatoaga wapi pesa, kila kitu hapa basi wanachunguza. Babake ni nani, yote wanachunguza. Pesa zake zilitoka wapi, yote wanachunguza. Kisha jamaa wetu akakuingilia kwa ofisi lake la sasa live. Kamodo agorokaga. Ile walikuwa umetumwa picha yake mpaka hapa basi Prasad. Mpaka hapa basi bila shaka pale yule Vitar Prasad aliweza kushtuka. Wewe ni yule polisi kutoka India ndio? Unafanya nini hapa? Kawake maka. Mimi pia ni mwanabiashara ametengeneza ka company fake. Eh? Ati Durai Metals ndio. Lakini wewe si ni yule mwana polisi? Eh. Lakini bado unafanyaga biashara za kando kando, naweza taka pia ndio hiyo company yangu. Hiyo ndio website yangu.
naweza taka pia mimi niwe nikikubebea hizi machuma na hizi takataka zenye unatoa hapa Australia ukipeleka India. Naweza taka pia. Najua wangu nasafirisha almost 8000 tons za vitu mbaya, vitu za kuharibu mazingira, vitu zenye zinaweza ua watu, vitu zenye sidi nimekataa uweze kumwaga hapa. Lakini najua unasafirisha kwa unapeleka India. Juu India sio inchi, hapa ndiyo inchi. Yote najua naweza kusukua na kusaidia kusafirisha. Otherwise namba yangu ndiyo hiyo, unipigie simu tunaweza fanya kazi pamoja kuharibu inchi ya India. Juu India sio inchi, si ndio? Sydney ndio inchi. You can wait out. Okay, goja hapo nje. All right. Sasa ameshajua kila kitu yake imejulikana. Na jamaa aitwa akajua. Modu ndirenda orago. Na ndirenda ndehero lidhuri hana itube. Sasa amekasirika chacha. Nataka macho yake yapikwe kama mayai niletewe. Macho yake yapikwe kama mayai niletewe. Hii kampani ni fake. Tile kedo takeu. Kwa hivyo ndiye aliweka hii chopa. Ndiye amekuja kutuchunguza. Auawe. Kutafutwa. Hapatikani. Jengine kada hiyo mtu aletwe mara moja. Lakini magaidi wenzake wanamwambia hapatikani. Kisha naye jamaa wetu zakaambia manze sasa ni kuhepa. Huko Vitar Prasad kadai huyu jamaa asitoke Sydney akiwa uhai. Asitoke hapa akiwa uhai. Atafutwe, auawe, amalizwe kabla hajachomoka upande wa Sydney. Ukweli mwambie hapa basi bresha kapare hapa ni Sydney. Na utajua mimi ndiye nasemaga pia huko upande wa Sydney. We, tafadhali. Uende uchukue ndege, mimi nizubaisha hawa watu, nitakupata baadaye. Chukua kila kitu iko hapo. Jusitake watifuata tukua sisi wata wawili. Wewe pitia route B, mimi nipite route A, tupatane kwa ndege. Alright. Anshalala. Sasa uyo amekuruka medai hapa basi ibresha kapare Singhama tafutwe. Manze na ya kaereke hapa basi kwa hiya pota kaingia kwa ndege. Kisha dingala jamaa wetu ulifuatwe. Na kumbuka sasa wamewachana na manze ameenda kivyake. Magaidi sasa ni kumfuata jamaa wetu Durai Singhama na ya hapa basi ni kuwa zungusha zungusha ili afike right on time. Ndege likuwa karibu kuondoka. Iyo ndiyo prani yake. Afike right on time. Ndege likuwa karibu kuondoka. Anshanana. Jamaa wetu anawacheza sasa. Jamaa wetu anawacheza cheko maneno. Anawacheza. Ana anawacheza. Halala yaye. Anshanala. Bio bio. Walalalala. Manzi yako kwa ndege tayari. Na hii jamaa wetu sasa ni kuzungusha zungusha. Mwanzo anataka tu afike kwa ndege akiwa ndege likuwa limeondoka. Ili makaidi wasije kumpata special kwa sababu ya mke wake. Wa majangili naona piga simu kila pahali wakidai huyu jamaa waweze kukamatwa. Mpaka akapigia wana polisi hapa basi bila shaka pale wa ndege. Wana polisi wa ndege. Akaeno kadera toro toko na igero milioni milioni. Yeah. Huyu jamaa tumeambiwa tukikamata tutapatiwa milioni moja moja. Makosha. Jamaa wetu sasa maskini wa Mungu akamatwe. Wameahidiwa pesa hawa Australian police wameahidiwa chapa. 545 walimuanda jamaa wetu. Lakini jamaa wetu aliwaambia sikizeni, mimi ndiye niliweza kuokoa wana polisi wa Australia wenye walikuwa wamekamatwa na gaidi kwa jina la Dani. Mkitaka kujua mimi ni nani, mimi ndiye niliweza kusaidia wana polisi wa Australia na wanajeshi wa Australia wenye walikuwaaga wamekamatwa na Dani. Kwa hivyo mkitaka kujua mimi sio gaidi kama venye mmedanganywa, Gugu haraka haraka. Na sitaki kuachwa na ndege. Mnakumbuka Dani mwenye alikuwa naua Australian police? Mimi ndiye niliweza kumkamata na nikamweka upande wa ndani. Haiwezekani. Huyo jamaa tunamuogopa sana, tunambea heshima. Huyo jamaa alifanya kazi nzuri, haiwezi kuwa ni wewe. Angalia sura ya huyo mtu halafu niangalie. Wakagugu kugugu wakaona ndiye huyu. Afande, hii ni ile jamaa iliyogua watu wetu. Hii ni ile jamaa iliyogua watu wetu. Ile polisi naheshimiwa wote ulimwanguni. Huyu apatiwe kitu. Tumekupatia heshima na kitu ya kukura. Ni ya kukunywa. Hata bibi ukitaka tukuongezee. Munene. Anaheo zawadi kuku handwa nyitu. Sasa wakapigia Vital Prasad. Wakamwambia huyu jamaa badala akamatwe anapatiwa zawadi. Ndani ya ndege na kuchomoka. Lakini akadai neva. Sasa amekasirika. Akadai kitu cha kwanza. Nataka Madhusudhana yani. Nataka Madhusudhana ready awachiriwe faster ili tuweza kudili na huyu mtu. Akatora plan kukakombolewa magaidi waende waseme wao ndio walifanya mauaji. Manze naye kila siku kwanza anaonekanaga hapa anatupwa. Wewe ulifanya mkubwa kasirike. Anaonekanaga hapa pikipiki lake linatupwa. Against me. Akamwambia sikiza, mimi nitaolewa na Singham
na wewe tutakufanya bodyguard wetu. Sasa imagine Singham amemuoa Shuruti Hassan alafu amefanywa bodyguard. Hii sasa ni kuimagine vidamu ana imagine. Mpige. Mpige. Unachezea bibi yangu kwa nini? Sasa hiyo vidamu ana imagine. Shuruti Hassan akuwa ameolewa na Singham. Bado nitakuwa ninasema utadikwa kila siku. Unatufungulia gari namna hiyo, ninasema umenitusi. Nikisema umenitusi, ninasema utadikwe. Unatadikwa. Oi, sole. Okuwa datia. Ujue mimi naolewa na Shuruti Hassan. Yaani mimi naolewa na Singham. Na ukiendelea kunizuia kumuona, nitakuwa nakufanyia mambo kama hizo. Akinioa nitakuwa nakufanyia mambo kama hizo. Unasikia? Kwa hivyo nikikuja unawaacha nimuone. Unasikia? Okay, ni sawa. Tangiji mari bechi dikasa. Avali ara. Ungalku malakara thukula midiji avala arrest panni. Manzari wa handa. Kumbuka Manze hajuwagi jamaa wetu ako na bibi. Hajuwagi. Na kwa hivyo alimwambia ukweli, akamwambia hapa basi Durai Singham hayuko huko. Wakati huo huo, wacha jamaa wetu afike kwenye kituo cha wanapisi. Apate hapa basi bila shaka pale Prasada. Yule jangiri kwa jina Vitara Prasada alichora plan na hapa basi Madhusudhana Reddy akawachiliwa. Kwa nini? Kulikuja magaidi watatu na wakasema wao ndio waliweza kumuua commissioner Vishak Patnam. Kwa hivyo ikasemekana mara moja hapa basi Madhusudhana Reddy aweze kuachiliwa. Mwanzo kuna mashahidi watatu wamekuja wakasema wao ndio wauaji, na kama wao ndio wauaji basi Madhusudhana Reddy hakuna kitu ambacho aliweza kufanya. Na kwa hivyo Madhusudhana Reddy akawachiliwa. Makosa. Madhusudhana Reddy aliweza kuachiliwa. Mwanzo kulikuja watatu mashahidi na wakasema wao ndio wauaji. Kwa hivyo mahakama ikamwachilia Madhusudhana Reddy. Makosha. Kwa hivyo Madhusudhana Reddy alikuja hapa basi nje ya kituo cha wanapolisi. Na akamwambia jamaa wetu, sikiza. Nilikuambia sitakaa sana ndani. Na sasa nimewachiliwa. Na ili waamini mimi ni nani? Nitafanya upunguzo wa mamlaka. Uache kuwa police commissioner. Uwe watchman. Trust me. I will do exactly that. Jamaa wetu walitokwa na wazimu shasha. Wololo yaye. Itakuwaje? Mwanzee ameng'ang'ana kumweka huyu mtu ndani. Sasa wacha bibi yake marehemu Vishaka Patinama, yule commissioner mwenye aliweza kuuawa, wacha bibi yake kuingia kwenye kituo cha wanapolisi. Akamwambia sasa, hebu angalia. Huyu jamaa ameweza kuachiliwa. Na already hapa basi nilikuwa nimeleta watoto wangu nyumbani, nikidhani sasa tutakaa kwa amani. Sasa hakuna kazi ulifanya. Mimi najua maisha watoto wangu iko hatarini. As long as Madhusudhana Reddy hapa basi bila shaka pale ako nje. Mimi najua maisha watoto wangu iko hatarini. Angalia venye ambavyo yule mwalimu aliweza kufanyiwa. Hakuna kitu ambacho mnaweza kufanya. Jamaa amewachiliwa. Uniambie, ni kuambia kila kitu ambacho ninajua. Sasa huu jangiri atakuja kusema mimi ndiye niliweza hapa basi kutoa siri. Sasa angalia maisha yangu pale ambapo ilipo. Bwanangu alikufa, maisha ya watoto wangu na hata maisha yangu yote iko hatarini. Kwa nini? Hakuna kazi nyinyi mnafanya. Huyo jangiri amewachiniwa. Tena jamaa hito akaitwa na wana CBI. Kumbe Madhusudhana Reddy wakuwa na Vitara Prasada walienda kwa CBI wakahongana. Jamaa hito akaambua hakuna kazi unafanya, na hiyo kazi yote unafanya ni bure. Kisha na maana uliweza kusema Madhusudhana Reddy ndiye muuaji, lakini wauaji wameweza kujitoa. Wauaji wameweza kujitoa wao wenyewe na wakasema wao ndio waliweza kufanya mauaji. Na kwa hivyo kesi yote yenye umefanya ni bure. Na sisi kama wana CBI tumekufuta kazi. Wana CBI, Central Bureau of Investigation of India, wakamfuta kazi. Makosa. Anda nambike kertra. Hiyo ni plani yake hapa basi Madhusudhana Reddy. CBI imemfuta kazi. Lakini alikuja kapatana hapa basi bila shaka pale na Home Minister wa Andhra Pradesh. Hii ni state inajulikana kama vile Andhra Pradesh. Akamwambia sasa, nimefutwa kazi na CBI, lakini wewe unaweza niandika kazi kwa kampani lako. Yaani kwa state yako. Niwe mkuu wa wanapolisi wa Andhra Pradesh. Na wakafanya hivyo. Sasa ni mkuu wa wanapolisi wa Andhra Pradesh, wala hafanyi kazi na CBI. Bada. Dawa.
hatua ni mingi, njia ni mingi za kuua panya. Sasa anafanya kazi ya kuwa kama mwanapolisi wa Andhra Pradesh, wala sio mwanapolisi wa CBI. Hapana, mwanapolisi hapa basi bila shaka para wa Andhra Pradesh. Na kwa hivyo aliendelea sasa kuwawinda magaidi. Akiwa sasa kama mwanapolisi wa Andhra Pradesh, akuwa mwanapolisi wa Andhra Pradesh. Ala, njia ni mingi za kuua panya. Ukabawe, nyinyi hatutawasamehea. Kwanza this time tunafanya kazi na machungu. Kadeno ina ngoma. Tunaharibu padi, anatengeneza padi gini. Kuwinda majangili. Majangili wote wake hapa basi Madhusudana. Wakuwa na vitara Pradesh. Wakuwa na vitara Prasada. Hapa basi watakuja kukipata cha mtamakuni. Kuna kusamehewa. Mutasema yote yenye mnayajua. Yote yenye mnayajua. Hapa basi mutasema, unajua mimi ni nani? Unajua Madhusudana? Madhusudana kitu gani? Kisha kadaiwa na polisi wote wapigwe transfer na kuletwa wengine ili kuondoa corruption. Wana polisi wote wakaondolewa kukaletwa wengine na kukaletwa hapa basi bila shaka pale nini, kukaletwa kikosi cha investigators, private investigator. Kisha hapa basi bila shaka pale mpaka wana magaidi walikuwa wamesema wao ni mashahidi, wakaitwa wote, mtaandika statement tena. Unaua moja ili kutoa wale wengine. Mbona mnadanganyana? Mbona mnadanganyana tena nyinyi mlifanya mauaji? Huyo akauawa. Mbona unadanganyana? Utasema ukweli? Utaandika statement upya. Useme ukweli. Ha? Ulio yokara oyo atekera nini ego etekera? Uliza huyu. Unajua ni kuvunja sheria, hata Biblia yenyewe inasema usiwahi toa ushahidi wa uongo. Biblia inasema usiwahi toa ushahidi wa uongo. Ha? Wao utasema ukweli. Okay. Kulingana na venye umeua hao wengine wawili, mimi nitaandika statement na niseme ukweli. Madhusudana ndiye muuaji. All right. Huyo jamaa akasema ataweza kuchange statement. Na aseme ukweli. Madhusudana ndiye muuaji. All right. Barabara. Asante sana. Sasa this time round hakuna cha mchezo. Kisha wenye waliweza kuuawa, inasemekana tu walikuwa wanasafirishwa wakauawa. Na kwa hivyo hiyo ni plan iliweza kuchorwa na wale polisi. Kwa hivyo huyo jamaa akasema ukweli sasa, akasema Madhusudana ndiye muuaji na Madhusudana ni kuwalipa waliweza kuwalipa. Kwa hivyo sasa Madhusudana aweze kukamatwa live and direct. Majangili wote wenye aliweza kufanya kazi na wao wanakamatwa. Siku moja plani ikachorwa ati wana polisi wauawe. Mtoto anapiga simu, anahitaji usaidizi. Polisi kufika wanapata magaidi. Magaidi wanaanza kuwavamia. Lakini polisi wana counter attack vizuri zaidi. Check. Maneno. Wana polisi wana counter attack na kuvamia na kushambulia wale magaidi ambao wanajaribu kuwaua. Magaidi wake Madhusudana. Madhusudana sasa ushahidi umeweza kuchomolewa hapa basi bila shaka pata yule haka na hack simu zote na vyenye waliweza kubonga. Ololo yaye. Alidhani kazi imeisha hapa basi Madhusudana, lakini kazi ilikuwa inaanza. Alidhani kazi imeisha lakini kazi ilikuwa inaanza. Jamaa wetu wamegather information hapa basi na ushahidi wa kutosha. Wale watu wote wamewahi kosewa hapa basi na Madhusudana, wakaambiwa sasa wachomoke. This time around hawamtafuti ati wameweza kumweka ndani. Abana. This time around wanamtafuta, wanamuua, wanamumaliza. Ni kufanya kazi bila ya kurudi nyuma. Ni kufanya kazi bila ya kurudi nyuma. Majingiri wote ambao wanamwahi fanya ugaidi, magaidi wote wameshahusika na ugaidi, wanamalizwa. Hakuna kurudi nyuma this time round. Hakuna cha kurudi nyuma this time round. This time round ni kuwamaliza magaidi. Ala, mnajifanya mnajua sheria. Mnajifanya mko na ujuaji. Mnajifanya mko na pesa. Lakini serikali iko na mkono mrefu. Jamaa wetu aliita viongozi wote na akamwambia sasa hakuna cha kuhurumia mtu hata kama kuna nafasi gani. Hakuna. Ila kitu iko ni polisi waache wafanye kazi yao ili kufagia hapa basi bila shaka pale hii state ya Andhra Pradesh. Hadi iweze kuwa state moja poa pale watu wanaweza kaa na amani. Wololo yaye. Aliishi hapa basi kubonga na mke wake akimwambia waweze kujificha, na kana wanapatana wanapatana pale wamejificha sana. Sasa siku moja alikuingilia hapa basi bila shaka pale yule Viram. Viram akaona jamaa wetu akibonga na mke wake. Uko mke wake anamwambia, "Ai, umepotea sana." Viram akachungulia. Viram akasema, "Si hawa watu wali divorce. Mbona huyu mkubwa anatuchezeaga?" Lakini hapa nipo Viram alikuja kujua kumbe hapa basi huyu ni bibi yake bado. Akakuja kumwambia hapa basi Subarau ile story. Lakini Subarau akamwambia, "Sikiza, hii ni plan. Huyu ni bibi yake." Baada ya kuletana juu, mke wake alimpigia simu na akamwambia, "I'm sorry and I love you."
pole sana na ujue ninakupenda sana. Hapa basi bila shaka pale hata kama nimekumiss na kadhalika. Sasa hapa napo kulikuja jamaa. Nimekuja kustaki. Na bratana? Okay, virama kakuja. Niende na kwa mtumie wako. Ni agadha ile miligo vio. Nimekuja kustaki bibi yangu siku hizi. Hataki mambo ya mapenzi. Acha nikuambie zamani. Ilikuwa gani hapo hapo. Hapo hapo msuri msuri. Nasikia vizuri. Lakini siku hizi siku hizi ni kugathiro kugathiro kada teno enda kuguthwo iyo ni kitu siku hizi na kwambia ni kugathiro uroka kutuhe uhoro wa wana unajua venye polisi wako na kazi mingi whether siku hizi unagathirwo ama unapewa hiyo ni kazi yako ni ujinga gani unakuja kuleta hapa ati bibi yako siku hizi anakunyima nyinyi na nyinyi mmekuja kustaki ati mabwana zenyu wamewanyima hiyo nimetugwa ile kumume umeona kama polisi hawana makazi siku hizi vidamu amekasirika sana. Mbona siku hizi wako na ujiga namna hiyo? Alright. Kisha timai wana police walikuja sasa kufungia hapa basi Ibresha kapale nini? Walikuja kufungia maroli zake yule Madhusudhana ready. Zikafungiwa stara kama hiyo. Get and prepare my jet. Get my jet and my chopper. Ameona sasa kumedhuka. Sio venye walikuwa natarajia. Akapigia babake simu akamwambia wewe ni central minister. Inakuwaje vitu zangu zinafungiwa? Hey. Ulolo yaye. Akampigia hapa basi bila shaka pale Madhusudhana akamwambia sasa mimi nakuja upande wa India. Mwanzo naona mmeshindwa na kazi. Kwani huyu mtu mwenyewe ndiye nani? Vital. Ndio unasikia Vital uweze ukamguza. Vital ni mtu anasaidia India. 7% ya budget ya India. Yeye ndiye anapatiaga hapa basi India pesa. 7% ya budget. Hizo ni mabilioni za pesa. Alright. Ulolo yaye. Huyu minister na yeye ndiye huyu. Akampigia jamaa wetu. Huku naye central minister anapiga simu. Really? Lakini jamaa wetu akamwambia mdozi usijari. Nitahakikisha tuna ushahidi wa kutosha wa kuweka hawa watu upande wa nani. Hawataharibu India. Design kama hiyo. Venye wanafikiria. Lakini jamaa wetu akafahamisha uchunge mwanzo Vitar Prasad amesha kuingilia. Yeah. Na anasema nataka kukuona live and direct. Jamaa wetu akadai hakuna shida. Akitaka kuniona pia mimi nitamuona. Lakini kazi lazima ifanywe. Vitar Prasad. Home minister akamwambia uchunge. Mwanzo central minister ako behind it. Jamaa wetu akamwambia usijari. Niko tayari kukabidhiana na wao. Sasa mimi sifanye kazi na wana CBI, nafanya kazi chini yako. Alright. Wakati aliitwa, jamaa wetu alikuingilia. Cheki. Kwa ofisi lake sasa Vitar Prasad. Mwanzo Vitar Prasad anataka kubonga na yeye. Time. Vitar Prasad anamwambia maybe hujui mimi ni nani. Obra. Inahitaji nikuelezee vizuri sana mimi ni nani. Nimeandika zaidi ya watu 12,300. Kwa hii state ya Andhra Pradesh peke yake. India yote inanitegemea kwa 7% ili kuweza kumeet budget yake. Mimi am an Australian citizen. Huwezi ukaniguza. Babangu ndiye central minister. Na duniani I am 28th richest person in the world. That makes me untouchable. Ukiniweka ndani saa hii, mawakili kutoka kwa ICC wanakuja kunisimamia. Kesi yangu iwezi fanyiwa hapa India. Mimi ni tajiri bwana. Ninaongeaga president anastuka. Nikisema nitoe biashara yangu hapa, president atastuka. Kwa hivyo ninakuamuru saa hii, ufunge hiyo kesi yake Madhusudhana ready. Hiyo kesi uifunge mara moja. Alafu kuja tuongee sasa nijue nitakusaidia namna gani. Okay, unataka nifunge kesi ye? Haya. Where is ready now? Nataka tufunge hiyo kesi. Hiyo kesi nataka tuifunge. Sasa huyu jamaa wetu ni kemoda. Kufunga kesi ni kuua mtu. Juu sasa hakuna kesi. Mtu akikufa mtakesia nini na mtu amekufa? Kwa hivyo alikuja akafungia. Baka sasa Madhusudhana ready anaona watu wengi. Wana polisi. Koja. Iko nini. Rudi nyuma. Akafungiwa. It is closing the case. No going. No uming chiraru.
Tulijaribu kukuweka ndani ili uweze kuhukumiwa kama wale watu wengine, ukajifanya mjanja ukatoka. Tulijaribu kukamata kukuweka upande wa ndani, ukajifanya mjanja ukatoroka. Bado mnaendelea kuharibu mazingira hapa basi bila shaka pare ya India. Ai, na sasa inasemekana kesi yako ifungwe. Sometimes hatuwagi watu kwa sababu ati hapa basi ati tunataka, but some people have to die for a better tomorrow.